ukifanya kazi Grace Products, tambua kwamba uko darasani unajifunza. Hii ni shule tosha kabisa. Na hapa kazi ni mchaka mchaka, hakuna lele mama. Mavipodozi haya tunayoyatumia hatuishi kuumia sisi tu akina mama, bali anaumia na baba, anaumia na mtoto. Mm. Na mtoto naye anapozaliwa anajikuta naye ameshakuwa mlaibu wa viambato sumu. Mwisho wa siku yani niache kufanya kazi nipoteze kwenda kugombana na watu. Bita never never never. Huwezi kuniona. Niko busy na kazi. Kila siku UTI, fungus nini haviishi. Ni viambato sumu vinachangia kwa kiasi kikubwa sana. Waswahili wanasema mvumilivu hula mbivu. Ndivyo ambavyo kauli hii unaweza ukaitumia. Na ndivyo ambavyo kauli hii basi huwa inatija na manufaa makubwa kabisa. PLUS TV hivi karibuni tuliripoti habari ya kiwanda cha Grace Product Limited kukumbwa na mafuriko. Lakini jitihada za wakurugenzi walizifanya kuhakikisha kwamba kiwanda kile wanakiamisha kule na kukipeleka katika eneo lao ambalo lilikuwa linafahamika kama Grace Club. Na hapo ndipo ambapo basi shughuli nyingi zilikuwa zikifanyika, sherehe, harusi na kadhalika na shughuli zingine. Sasa baada ya kulitengeneza eneo hilo na kupata majengo mapya, basi ndivyo ambavyo kiwanda kikahamia hapo. Sasa PLUS TV imekuja hii leo kwa ajili ya kuweza basi kufahamu mara baada ya majengo hayo mapya au mara baada ya majengo hayo kupatikana basi nini ambacho kinaendelea. Nitazungumza na wafanyakazi, lakini pia nitazungumza na wakurugenzi na waweze kutoa ya kwao. Tunafahamu ya kwamba shughuli zimepamba moto kweli kweli, na hizi ni jitihada za wakurugenzi wawili. Hapa namzungumzia daktari Dr. Elizabeth Kilili, lakini pia na Pastor Caesar Masisi. Yes, Masisi mkurugenzi huyu mtendaji, yani CEO wa Grace Product Limited. Sasa moja kwa moja basi twende tukafahamu nini ambacho kinaendelea katika kiwanda hiki. Mama vipi mzee? Kwema. Kwema kwema mzee. Karibu. Mambo ni aje? Salama kabisa. Kama kawa. Kama kawa. Naweza kunifungulia hapa? Sawa, naweza kufungulia, lakini kwanza nijue wageni wangu mnatokea wapi. Acha masiara bwana. Tunajua ni muhimu sana. Najua ni watu wa watu wa media, lakini vizuri ni nilizungumza. Ndio, ndio, ndio. Nilizungumza na mkurugenzi hapa mtendaji Daktari Elizabeth Kilili. Yeah. Akaniambia kwamba nifike kiwandani. Yes, tuna mazungumzo kadhaa kadha wa kadha. Kwa hiyo nani mwenzangu mzee? Mimi naitwa Hans Careful. Wewe ni nani hapa katika kiwanda cha Grace Product? Hapa mimi ni kama mkuu wa kitengo cha ulinzi hapa. Okay, nifungulie basi kwanza, nifungulie afu nitakuuliza. Nifungulie bwana Hans. Bwana sawa. Bwana mambo vipi? Safi safi kabisa. Karibuni sana. Kwema mse. Kwema kabisa. Ninaona mmetutembelea leo. Ndio bwana. Ah, jambo zuri sana. Nyie ni baraka sana. Karibuni bwana. Bwana Hili ndo geti ambalo linatumika kwa ajili ya nini? Yeah, hili ni geti kuu ambalo linatumika kwa ajili ya magari kuja kuchukua bidhaa na kutoka, pia staff pia wanaweza kupita na kutoka. Yeah. Naona wakati nazunguka pia nimeona kuna geti jingine kule. Ndio. Kuna geti jingine kule, lakini lile ni maalum kwa ajili ya wakurugenzi. Unaona kuna gari kule zimepaki za thamani zile kwa ajili ya wenyewe wakurugenzi. Okay. Naona jengo kubwa kweli kweli, jengo la kifahari. Ah, kama unavyoliona, jengo la kifahari, jengo zuri, na kampuni imehamia hapa sasa, mambo mazuri. Awali ulikuwa wewe ulikuwa huku, lakini kiwanda kikuwa kule. Unajisikiaje sasa baada ya kiwanda kukufuata eneo ambalo wewe upo? Ah, najisikia vizuri sana bwana. Wewe si unaona hata na afya imeongezeka. Mzee unaitwa nani? Naitwa Hans Careful. Hans. Bwana sasa Hans vipi? Unaweza ukanisindikiza sasa huko? Maana yake siwezi kuondoka peke yangu bwana. Unaweza ukaniambia sasa unafunga geti lako hili? Unaweza kuniambia nimetoka na kitu bwana. Sawa, karibuni. Au una mashaka na mimi yangu? Sina mashaka na wewe, mtu wa media, wakati najua Top TV hapo. Acha bwana. Tunawafuata tu. Bwana mtazamaji huyu anaitwa Hans bwana. Kwao ndo naangalia usalama. Mimi ndo mkuu wa kitengo cha usalama hapa. Okay. Kuhakikisha kwamba magari mangapi yameenda. Gari ngapi zimeondoka na zinaondoka kwa saini, na kila dereva ana saini kitu alichobeba. Na staili ya wafanyakazi vipi wakiondoka jioni hapa? Wewe umepewa jukumu gani? Hapa lazima ni wacheki.
Simwacheki. Yeye ila sema siwacheki vibaya kwa sababu sije wakajisikia vibaya naangalia nani anatoka vipi yani. Nikiona kifurushi kimenona nona namuita pembeni kama anazungumza naye namkagua eh. Napiga search. Nikiona wasiwasi mwingi naambia bwana vipi hivyo kuna nini huko. Nikiona hivyo naambia ah sio kitu kizuri rudisha bwana. Wafanyakazi wa Grace bwana wana neema bwana. Ya nashukuru hicho kwamba sijawahi kubahatika kumshika hata mmoja katika uchunguzi wangu. Hapo nimegundua kwamba watu ni waaminifu. Waaminifu. Eh sana. Na hii jitihada za nani sasa kukaa na wafanyakazi waaminifu? Mimi nafikiri hakuna mwingine zaidi ya wakurugenzi wenyewe ambaye ni Dr. Caesar Masisi na Mama Elizabeth. Wana muda gani? Ah nina muda sasa karibia nusu mwaka bwana. Eh nina muda karibia nusu mwaka. Mambo mazuri sana. Wazetu basi. Ndivyo ambavyo naingia katika kampuni ya Grace Product Limited. Na hapa nimekuta wafanyakazi wanafanya kazi, wanapiga kazi. Na kile ambacho basi tutazungumza hapa mtazamaji kama ambavyo unaona wako busy kweli kweli. Bwana kwema? Pole na kazi. Pole sana. Mimi nataka nijue, nataka nifahamu nini ambacho wanakifanya hapa. Eh bwana mambo vipi? Wewe ni aje? Kwema? Full kama kaa. Kama kaa mzee. Eh nambie bwana. Bwana fresh naona unafungasha hii. Eh baba hapa tunafanya packaging baada ya shampoo kwa tumeshazalisha kule. Okay. Hapa ndo tunafanya finish ya kufanya packaging. Kwa hiyo kabla ya kufanya hii package. Ndio. Hatua ya kwanza kabisa mnafanyaje? Hatua ya kwanza ni kuweka kwenye kopo kama zile. Hii bwana hii hapa. Grace, shampoo OG, shampoo pendwa. OG. Zito mjomba. Sio angalia mwenyewe. Ona kitu. Bana. Eh baba. Na kama Kama imekuaje? Sema wewe. Bana sawa. Kwa hiyo tu kwanza ni pale kama ulivyoniambia. Kwa kwanza ni pale wanashusha pale vijana. Eh huku wengine tunaenda wanafunga ifuniko pale ili kusudi iweke kwenye uimara mzuri. Afi kitoka hapa inakuja hapa tunaipaki vizuri napigwa gundi kama unavyoona pale. Yeye tunachakalika hivi hivi. Bwana poa sasa. Mimi nimekuja kwa ajili ya kuweza kufahamu. Naamini kwamba mwanzoni mlikuwa mnafanyia kule shughuli zenu. Hapa kwa mmeama kule. Sasa nini ambacho kimewaleta hapa? Ah bwana kuna majanga fulani yalitokeaga kule chini kule. Maji akaingia mle ndani kwenye kampuni ambayo tulikuwa tunafanyia kazi. Mabosi wakabidi wajiorganize wakajenga jengo hili basi tukahamia hapa ambapo tuna kama mwezi mmoja nafikiri tumehamia hapa. Kwa mara baada sasa kuhamia hapa hali ya kikazi ikoje, pengine shughuli ziko vipi kwa upande wenu, mazingira pia mnaona vipi? Kiujumla mazingira kwa kuja kuyazoea kwa haraka tulivyokuwa kule sio kwa haraka hivyo. Lazima kuna changamoto mnazipata kama hivyo tukua tujazoea kushusha namna hii ambavyo unaona tunafanya. Lakini angalau kadri mdo unavyoenda mnazoea mazingira tofauti ambayo tulikuwa nayo kule tofauti na haya sasa hivi ambayo tunayo. Yaani kuna tofauti gani? Hizo tofauti ni zipi ambazo leo umeziona? Utofauti wake ni uwazi ambao tulikuwa nao eneo la uzalishaji. Kwa mfano sisi ambao tulikuwa tunafanya kazi kule ulikuwa utengenezaji wa shampoo unatengenezwa mnaona kwamba inatengenezwa sehemu fulani inatengenezwa hivi yani yale matenki yalivyokuwa karibu yetu mnayaona kaisa hivi yale matenki atuyajue yalipo. Kwa hiyo watengenezaji wako sehemu nyingine, watu wa production tuko sehemu nyingine. Hiyo ni nani changa nani moja hapa ambayo iko tofauti ya kule. Mimi kajiuliza nikisema pasinge tokea labda mafuriko. Wewe mtazamo wako. Ungeweza kuepo hapo? Ah, si sana. Labda wenyewe wangeleta lakini singetoka mafuriko. Tusingekuepo hapo. Tungekuwa kule. Tungekuwa bonde letu. Sasa na hizi zote jitihada za nani sasa kuhakikisha kwamba mnahamia huko? Hizi jitihada za wakurugenzi wetu ambao ndo wale
organize na wakapa eneo lao la huku wakajenga. Basi tukamia huku jitihada zao. So jitihada za sisi labda za sisi wafanyakazi hapa. Inawezekana sisi wafanyakazi uchango wetu ni ile kuhamisha vitu, mchango wetu ni mkubwa katika kuhamisha vitu, mashine si kufanya nini? Ah, wewe mjomba niteseka kweli. Niona ile. Acha. Kwa kipindi kile kuna watu ambao pengine nilikuwa nategemea labda kama wafanyakazi wangekata tamaa kwa shughuli ambazo zilikuwa zinaendelea. Lakini ninyi tukaona bado mmebaki mpaka sasa bado mpo. Ah. Unajua bwana akwambia penye nia Baranjia. Eh, unavumilia mjomba. Tunajua kwamba baadaye tangia kwenye eneo zuri ndio maana tulipigana usiku mchana kama unavyoona kuna documentary moja ilikuwa ina trendi sana ile. Ilikuwa ni usiku kwa usiku ile. Saa 5, saa 6 wakati mwingine natoka mpaka saa 6, saa 7 natoka kazini hivyo. Hakisha tumekamilisha uhamaji wa kutoka kule kuja huko. Bana sawa, sasa unawaambia nini wakurugenzi wa Grace Product Limited kwa jitihada hizi ambazo wamezionyesha kwenu, lakini pia kuhakikisha kwamba majengo yanapatikana mapya na eneo mnatoka kule kuja eneo hili? Mimi labda niwapongeze kwa hilo kwa sababu either wasingekuwa wamejiandaa kwa hatua moja inawezekana wangefeli au wangesimama kwa muda fulani. Mimi niwapongeze kwa hilo kwa sababu wasingekuwa wana asset fulani ambayo wameiweka basi kiwanda kingesimama kwa muda. Kwa hiyo niwapongeze. Lakini pia ni wape moyo waendelee kupigana kwa sababu nahisi Grace inawezekana isije kuwa kama sisi tunaitegemea peke yetu. Kuna watu wengine wako nje kule wanaitegemea. Wewe na maana endelee kupigana, Mungu awape moyo. Hapa mbana hivyo na sisi tunapata ugali mjomba tukiwa hapo na hiyo. Eh bwana, unaitwa nani? Naitwa James. Wewe nani hapa? Ni bwana hapa na sisi. Unawezekana kiongozi? Hapana, mimi nahusika na masuala ya mashine. Mambo mashine. Eh, mashine. Wewe baadaye utanielekeza mashine jinsi ambazo zina opaleti. Mambo. Eh baba. Wewe utakutafuta sasa baadaye unielekeze. Haina shida hiyo. Bwana sawa, huyu anaitwa James. James nani yule? James Jackson. Jackson. Bwana umetisha sana mama. Asante. Sasogea hivi naongea na mdada. Mdada mrembo. Yuko katika shughuli zake kwenye ubora wake. Mdada mambo? Poa. Mzima. Mzima. Pole na kazi. Asante. Unaitwa nani? Naitwa Valeria. Naitwa basi jamani. Naitwa Valeria. Valeria. Mhm. Okay, sawa. Hapa Grace wewe ni nani? Ni mfanyakazi tu katika kitengo cha production. Yeah. Sawa. Sasa nataka kufahamu kwamba mmehamia katika eneo jipya. Utofauti wewe Valeria yani unaonaje kati ya kule ambapo mlipo mwanzo na hapa ambapo mlipo kwa sasa? Utofauti ni mazingira. Mazingira ya kule na huku yako tofauti. Mhm. Wewe kama wewe sasa katika kipindi chote ambacho mmepita kile kigumu, wewe kilio uliathirika na nini au uliathirika vipi kama mfanyakazi? Kwa taasisi yoyote ambayo mtu anafanyia kazi ikiyumba lazima na yule mfanyakazi atahusishwa moja kwa moja. Kwa hiyo ya tulikuwa tunashindwa kufanya kazi kama tulivyokuwa tukifanya awali, kuna vitu vilikuwa vinakwama tunashindwa kuvifanya. Muda mwingine ilitubidi hata yani unajua kuna ile unakuta maji yanazidi, kuna baadhi ya vitu mnashindwa kuvifanya. Kwa unakuta kunakuwa kama kuna delay fulani hivi kwenye kazi. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo tuko tunakutana navyo mara kwa mara. Yeah. Na katika labda kuzalisha bidhaa pengine kwa sasa hivi uzalishaji uko vipi kwa upande wenu nyinyi wafanya kazi? Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri. Uzalishaji unaendelea kama kawaida, kama unavyoona. Tunazalisha kama kawaida, yani kama tulivyokuwa tukizalisha mwanzo. Na utaratibu ukoje sasa? Yani kwa kila siku mnatengeneza product moja au iko vipi? Maana naona hapa mnatengeneza shampoo hii. Ya inategemea na uhitaji. Inategemea na uhitaji na yani ratiba ya kazi iliyoko siku hiyo. Ya. Na moja kati ya mfanyakazi nimeongea naye hapa James amezungumza kwa ajili ya nafasi, yani sehemu sasa hizi imekuwa kubwa. Hii unaizungumziaje? Kwani kule ambapo kulikuwa mwanzo palikuwa patosha? Palikuwa panatosha ila kwa huku mpangilio wake kidogo uko tofauti na kule. Mfano kama tulivyokuwa kule
tukua tunaweza kuwa tunafanya, yani kama hapa hivi tunafanya production, tuko wote na nini yale matenki ya shampoo unayaona, lakini yani huku kume ni vitu yani vimekuwa vimefanya kazi kwa kujiachia. Yeah, of course. Yani unakuta kama yale matenki yanasemia, yani kila kitu kina sehemu yake. Imekaa kwenye sehemu yake ya. Okay. Kwa unakuta kila department ina watu wake na sehemu yao. Okay. Yeah. Sawa, basi mimi nikushukuru sana. Asante sana. Au unalipa sasa la kumwambia mkurugenzi mtendaji itakuwa utakoja mtendea haki kama hujamwambia chochote kile ambacho kwa jitihada zote ambazo amezifanya? Nimtie moyo na pia namshukuru pia sababu tulikuwa tuna yani ile process ilivyopita hali tulioipitia sio wenye wafanyakazi kwa tunaona. Lakini ameweza kusimama, ameweza kupigana na tumefika hapa tulipo leo. Kama unavyoona tunafanya kazi kwenye mazingira mazuri, rafiki ya kishua. Naamini kama kuna kiwanda ambacho kina mazingira mazuri ni Grace Product. Acha wewe. Hakuna kiwanda kizuri kwa sasa. Yaani kwa mazingira ya production, yes. Ya ukifananisha na viwanda vyovyote Grace tuko vizuri. Tumekaa kisasa zaidi. Tumekaa kisasa, kishua sana. Naona mpo katika uniform, mmependeza kweli, hongereni. Asante. Wala sawa, huyu anaitwa Valerian. Mambo? Naitwa Domitila Daniel. Nani? Domitila Daniel. Domitila. Ndio. Mbona unajisikiaje kuwa katika mazingira mazuri hapa katika kiwanda cha Grace Product? Najisikia bomba sana. Najisikia bomba. Sana. Kitu kingine ambacho pengine unaona kuna tofauti kati ya kule ambapo mlikokuepo na huku, tofauti gani kwa wewe sasa tofauti na wale ambao nimezungumza nao? Ni mazingira tu. Mm. Mazingira yamekuwa ni tofauti sana. Yaani mazingira huko yamekuwa ni rafiki sana kwetu. Mm. Kwa sababu eneo ni kubwa. Tunafanya kazi kwa uhuru. Yaani kila kitu kiko huku humu ndani, lakini kuna tofauti kwamba hichi kinakaa hapa tofauti na kule, kwamba hata stores ilikuwa ni tofauti na nani ile unatoa hapo unapeleka kule, lakini sasa hivi kila kitu kiko humu. Kwa hiyo tunajisikia huru sana, tuko free sana, tunaona kama hapa tunapigwa na upepo fresh. Yani kwa mpaka kiyoyozi wameweka kumbe fresh kabisa. Yani sasa hivi unajiachia tu, yani unafanya kazi kama vile uko nyumbani. Yaani unasahau kama mimi mwanzo nikajua kwa muda. Yani kwa muda nilivyoingia labda nimewashiwa kwa sababu mimi nimekuja hapa. Kumbe kila siku? Ah, hiyo ni kila siku na niendelevu. Okay. Eh. Bwana sawa, nikushukuru sana. Asante sana. Sawa, huyo Domitila anaitwa hivyo na ni miongoni mwa wafanyakazi ambao kama ambavyo nimewakuta hapa wanatengeneza au wanafunga shampoo nzuri kabisa hiyo ambayo unaiona mtaani, basi inatoka hapa. Na maandalizi yote basi yanafanyika hapa kama ambavyo unaona hapo mtazamaji. Na tuko hapa basi kwa ajili tu ya kuweza basi kufika, na tumefika ili kuona kwamba kazi inaendaje mara baada ya kuhamia hapa katika eneo hili ambalo liko hapa Stakishari, eneo karibu kabisa na kituo cha polisi. Mambo? Hapo. Kama ka? Kama ka. Ubize mwa? Mbamu. Kwa ya mini sogee kwa huku kaka. Wana pone na kazi? Ya shukra ambilo. Neto nani? Neto wa James Machichi. James? Machichi. Machichi. Wewe hapa ni nani? Ami hapa niko kwenye parking collection kama hivi. Kazi yangu mimi ni kupaki tu mzigo. Okay. Kwa hiyo kazi yako ni? Kupaki mzigo kwenye box hapa. Napotolewa huku kopo, zikiwa tayari zishawe kwa matiyo kama hivi. Mimi kazi yangu ni kupaki na kupiga gundi na kupeleka ili wachome. Nikae katika sehemu kwenye mpangilio. Kwanza hongera sana kwa kuwa katika eneo jipya. Yaani sehemu mara nyingi nimeongea na wafanyakazi wanasema ni sehemu ya kibabe. Ya, ni sehemu ya kibabe kweli. Kiyozi kama chote. Ah, kama chote mzee. Nakisikia au sio? Nakisikia. Eh bwana, ndio hivyo bwana. Hebu niambie James, mazingira kiujumla ya hapa yako vipi? Ah, mazingira hapa ni mazuri kama alivyotangulia kusema wenzangu. Sasa hivi tunaenjoy tu. Acha. Hivi awali mapema kabisa wakati wanaanza ujenzi, wewe ulikuwa unaamini ya kwamba ipo siku utafanya kazi katika mazingira mazuri kama haya? Ah, kwa mimi ilikuwa ni ngumu, hata kwa wafanyakazi wenzangu pia ilikuwa ni ngumu sana. Kwa mimi. Lakini Mungu si asumani, imetokea.
Sasa kila mtu anaamini na anafanya kazi kwa uhuru. Na enjoy. Wala boss. Ah, shukrani yani. Sawa. Mtazamaji, hao ni baadhi ya wafanyakazi ambao nimezungumza nao hapo, lakini pia kuona kwa namna gani ambavyo wao wamekuwa wakifanya shughuli zao za kila siku. Wameeleza utaratibu wa kazi kwa siku ambazo wanazifanya. Na hivi sasa basi ni wakati mzuri wa kuingia humu ndani. Tunazindikize wapi? Bwana, huku ndo wapi sasa? Ah, huku bana kama unavyopaona ni sehemu ya section ya mashine zinapopiga lebo. Na sisi mwenyewe unaweza kujionea pale. Okay. Pia na shughuli za uchomaji kama unavyoona. Mm. Wakiwa wanaweka katika boxi zishatolewa huku katika production, tukishapaki mzigo ndio zinapelekwa pale, zinachomwa kwa jeko. Kwa kule ngoja taratibu. Kwa kule kwenye shampoo kule. Kule ambapo mnapanga tunapanga vile vikopo kwenye maboksi. Tukishapanga vikipigwa gundi vizuri tunaviweka kwenye mpangilio wake ambao tukishakaa kwenye mpangilio ndio tunavileta hapa. Vinapigwa karatasi ile ili mradi vikae katika sehemu moja. Ya, sehemu yenyewe ndio ile pale. Zinawekwa pale. Zinawekwa pale, zinapigwa, zinapakiwa vizuri ndo zinakaa katika mfumo ule pale. Wewe na jamaa hapa kwanza. Mambo vipi mzee? Kwema bwana, pole na kazi. Kishapoa. Sasa unapanga pale. Kwa hiyo zikitoka kule yaani process yote inofanyika kule ya kushusha hapa ndo finishing yake. Kwamba hii inaitwa ni sita. Tunafunga sita hapa. Kaza na sita. Zinakaza na sita. Tunafunga kwa nylon. Kwa lugha kikazi tunaita kuchoma dungurunya. Kuchoma dungurunya. Sasa hili jingine tu au nyinyi wenyewe mkaona mliite hivi dungurunya. Kama register kazini. Choma she. Pole. Register kazini. Kwa hiyo kutoka hapa ikimalizika. Ikimalizika ndio kushamaliza hapa. Yaani hapa nasubiri tu pakia peleke kwa wateja. Kauze. Kwa hiyo hapo naweka hapa sasa. Baadae kuchoma naweka hapo. Baadae ndo naweka hapo tunaingiza store hapo. Bwana poa mwana. Fresh. Pole sana. Hongera sana kwa kazi. Mkurugenzi yupo? Mkurugenzi yupo, yuko ofisini kwake. Peleke basi nikaongee naye. Ni kwake bwana yule yupo saa za kazi yupo. Sasa tangulia wewe basi. Mkurugenzi bwana napelekwa kwa mkurugenzi mtendaji Dr. Elizabeth Kilili. Yes. Sasa hii mtazamaji, hii ndio ofisi yake. Sasa elewa kwamba mkurugenzi anakaa hapa. Ofisi nzuri kabisa, mlango. Kwa mlango sio bei gani? Yaani hii hapa ili ujue bei, inabidi wewe umeshajenga. Acha bwana. Kama unajenga bei. Uwezi ukajua. Sawa. Karibu fungulie basi. Karibu. Yes. Dokta, habari ya kazi? Safi tu, mzima. Mimi mzima kabisa. Pole na majukumu. Naona huko. Naona huko busy. Yeah. Kwema? Kwema tu, mzima. Mzima. Mbona mmenifanyia? Tunataka tuje kuzungumza na wewe, vitu vingi vya kuzungumza na wewe. Una vitu vingi vya kueleza jamii. Una vitu vingi vya kueleza. Unajua ni mama wa wote. Mama wa jamii, napenda kuita hivyo. Yeah. Lakini pia mama ambaye mwenye busara zako. Amina. Lakini pia mama ambaye unajituma. Unajua wakati ninazungumza na wafanyakazi, niliuliza ile swala kwamba daktari yupo, akasema yupo. Nikashangaa. Sasa hivi daktari yupo kazini sasa hivi? Akasema ndio kawaida yake huyo. Mimi nipo mpaka tunamaliza wote pamoja. Saa 3 saa 4 ndo natoka hapa. Sawa, acha nikaya. Au mpaka unikaribishe. Nilikuwa nasubiri unikaribishe kwanza. Unasema sasa wewe mgeni. Acha niweke mic yangu hapa. Hamna shida. Okay, sawa. Mbona hujiamini? Ofisi za watu hizi. Ofisi nzuri kama hii kweli. Karibu sana. Hongera sana daktari. Asante. Habari ya kazi kwa mara nyingine tena. Njema kabisa. Kila wakati nikija hapa ni kudabasamu, unatabasamu. Sasa kwa nini unune? Sijai kuona Dr. Elizabeth Kii. Tunaongeza siku za kuishi. Hivi mara mwisho ni lini? Tulizungumza pale nilikuja nyumbani kule. Mara mwisho ilikuwa nafikiri siku ambayo tulikuwa tunafungua jengo. Jengo ndio. Bwana, jengo kubwa. Jengo kubwa sana daktari. Tunapambana. Naona eneo kubwa, lakini wafanyakazi wanachozungumza wanasema kwamba bwana sisi tuna
tunajivunia jengo limekuwa na nafasi kubwa kweli kweli. Hongereni sana kwa jitihada. Naamini jamii inafahamu mapito ambayo mmeyapitia. Lakini wasema kwamba kila pito huwa lina sababu. Hii ni kweli. Mungu anaruhusu wakati mwingine. Okay. Yeah. Sasa dokta, mara baada ya kuhamia katika eneo hili. Mimi nikaa najiuliza nikasema kwamba issue kubwa dunia inafahamu kwamba kiwanda cha Grace Product Limited. Issue kubwa ni El Nino kuwa hapa, sio? Ah, sijui kama watu wanafahamu kwa ukubwa huo. Eh, kwani simu kwa mtoto taarifa zilikuwa zina watu wanaziona. Ah, of course, tulikuwa tunatoa taarifa kutokana na kuwatafuta taarifa. Eh, wale wazitafuta taarifa. Yeah. Unazungumza kitu kikubwa sana. Yeah, na watu walikuwa wanaona kinachoendelea. Ndio. Kwa hiyo wakawa natamani kufika eneo la tukio na kujionea wenyewe hali halisi ambayo iliweza kutokumba. Wametutia moyo. Yeah. Sana tu. Na mimi nikaona unajua mtu anayekujali wakati wa shida, huyo ndio rafiki wa kweli anayekukimbilia. Kwa hiyo waliweza kutukimbilia watu mbalimbali, serikali ya mtaa, watu wa chama cha mapinduzi, waliweza kututembelea viongozi mbalimbali na kututia moyo na wengine kutupazia sauti kutokana na changamoto ambayo tulikutana nayo. Nirudie tena hongera kwa kuwa kwenye muonekano mpya. Nasema muonekano mpya ni wa kisasa. Nilipofika ujue, nikasema hivi ni hapa, hiki ni kiwanda au ofisi za watu? Yaani ofisi zile, unajua zile maana ya ofisi. Kwani kiwanda hakinaga? Kiwanda zina ofisi. Unajua kiwanda tumezoea kuangalia viwanda vingine huko. Yaani kulikuwa viwanda vya kawaida hapo. Lakini hiki ni kiwanda chenye viwango vikubwa. Kiwanda huo unavionaga kwa nje. Ndani. Muonekano mwingine tofauti. Hapo nilikuwa mpaka nimewakia viongozi wafanyakazi bwana. Nikasema yaani sasa hivi nimeona ni wakati wa kufanya mambo kidijitali. Kama mwenyewe ulivyoona. Na wakati mwingine unajua mashine zetu hizi zinakufa kwa sababu ya majoto yote hapa. Ndio. Na hali ya hewa pia ikiwa mbaya inakuwa pia sio rafiki. Ndio. Kwa staff kufanya kazi. Kwa hiyo tukaona sisi tujikite zaidi kwenye viwango vya juu zaidi, kwa sababu nilikuwa napendaga kusema mimi siku zote siku moja tutakuja kufanya kitu kikawa cha juu zaidi. Unajua neema lazima unapozungumza neema juu ya neema umaanishe, si ndio? Kwa hiyo tumemaanisha. Kwa hiyo tuko tumeanza na kaneema kadogo, kanaenda kanakuwa kwa sababu neema juu ya neema. Yes. Bado tunaendelea na tutafanya mengi mazuri zaidi. Huu ni hapa tuko katikati. Yeah. Okay. Na sasa kwa kawaida nimepita katika maeneo mbalimbali ya kiwanda chako. Nimejionea zile, yani umefuata process zote za kiwanda. Kuna eneo unakuta hapa hapa mashine zimekaa, lakini wafanyakazi pia wameeleza kwa namna ambavyo kwa sasa hivi kila eneo au kila mashine ina eneo lake. Sasa kama nilivyoona kule. Yes. Sasa utofauti mkubwa hapa ambapo mlipo na kule, dokta, tofauti wake uko vipi kama mkurugenzi mtendaji? Tofauti ni kubwa sana. Nafikiri hata staffu kama umewaoji. Ndio, nimeongea nao. Ndio, eh? Tofauti ipo kubwa sana, na mimi naamini, ninachoamini ni kwamba Mungu aliruhusu ile mvua kubwa, sio ilikuwa ni El Nino ile, hata sijui ni 2024. Yaani hata ilipotokea mimi na wewe hatujui. Japo tulikuwa tumeshataarifiwa kwenye vyombo vya habari, mamlaka husika zilikuwa zinasema tujiandae na nini. Kwa hiyo hatukutegemea sisi kuvamiwa kiasi kile ambacho tulichovamiwa. Mvua ilikuwa kubwa sana, hali ilikuwa mbaya sana, maji yalikuwa yanajaa sana, na sikuishia tu hata kuumia kwenye kiwanda, hata magari kila siku tulikuwa tunatengeneza magari, njia zilikuwa mbaya, na kuna mlima huko pale ule ulikuwa unadondosha sana magari yangu. Ndio. Yakibeba mzigo magari yanadondoka, tunachofanya tu kufanya kazi ya kuyainua ili gari liendelee kwenda kwenye kazi. Kwa hiyo ile mvua ilivyonyesha vile ilileta
ileta madhara makubwa sana kwa sababu chumba cha kuzalishia shampoo na lotion kilivamiwa na maji ambayo hayo maji yalifika mahali chemchem sasa ikawa inatoka chini. Kwa hiyo ile maji ilipokuwa inatoka chini yakaanza kujaa kwenye kile chumba kiasi ambacho mpaka kikafika juu kwenye mashine. Sasa na maji, unajua maji yetu sisi tunatumia ya visima kutengenezea hizi bidhaa, lakini ni maji ambayo tunayachakata. Mashine zake zipo ambazo tulinunua kwa ajili ya kuchakata maji ili tuweze kupata maji salama, kwa sababu unajua mtu ambaye anatumia kwenye ngozi yake ni lazima kiwe kitu salama, kwa sababu maji hayo ambayo tunachakata na sisi wenyewe ndio tunatumia kwenye kunywa. Sasa maji yale yalipokuwa yanatoka chini yamejaa, yakawa yamevamia pia mpaka kwenye kisima, kiasi ambacho yale maji yakaleta shida mpaka kwenye bidhaa yangu moja shampoo, na niliweza kutoa taarifa katika mamlaka husika TBS, na tuliweza kuzikusanya zile shampoo na kuwabadilishia watu kuwapa kitu ambacho kiko vizuri. Lakini mvua ikaendelea kwa muda mrefu, tukawa tumesimama kama miezi miwili hatuwezi kufanya uzalishaji wowote, kwa sababu maji yalifika sasa mavisima huko chini na ile chemchemu iliyokuwa inatoka ikaingiza sasa, ikaanza kutoa samaji mpaka kwenye machemba. Ndio. Kwa hiyo eneo likaanza kuwa linatoa harufu sana. Kwa tena sasa inaondoka hata kwenye na maji mengine sasa yakawa yanatiririka kutoka kwa milimani kwenye yanaingia. Yaani kwenye nyumba za watu ambazo ziko juu. Yote yakawa yanajia katika eneo langu. Kwa hiyo eneo langu ikawa ni kama sehemu ya maji ambapo ndio yanakwenda sasa yanajia hapo. Sasa tumeteseka kwa ndani ya miezi miwili. Lakini wakati huo, baada ya wiki mbili tatu kuona kwamba hapa hakuna dalili ya mvua kuisha wala hakuna dalili ya haya maji kuondoka, ndipo tulipoamua sasa kuja hapa juu kuanza kufanya ukarabati. Hili jengo lilikuwa linatumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Ndio. Kama maukumbi, tunakodisha ukumbi, tunapatia pia kipato, sherehe mbalimbali. Lakini sasa eneo hili likawa sio rafiki kuja kuweka zile mashine. Ndio. Sababu kama ulivyoona imejengwa katika standard ya juu sana, katika viwango vya kimataifa. Kwa hiyo ilibidi tujenge sehemu nyingine nje kwa ajili ya kuweza kuleta zile mashine na kuja kuzipachika pale. Sijui kama umepita nje kule umeziona, umeingia lile eneo hilo eneo kama unavyoliona hapo. Kwa hiyo baada ya miezi miwili tunamshukuru Mungu, jengo likawa limeisha. Lakini bado tunaendelea na ujenzi kama ulivyoingia ndani. Hata ukiangalia umeona fundi hapo alikuwepo fundi. Yes, lile eneo kwa sababu huu ulikuwa ukumbi tu, office of course zilikuwepo. Zilikuwa zinatumika na hizi kazi zetu zingine. Kwa hiyo tukaona tuingie hivyo hivyo kwa sababu wafanya kazi walikuwa katika wakati mgumu. Hakuna kazi. Wao ndo wanatema familia zao zinategemea kupata kipato kutoka kampuni ya Grace. Lakini tukaona hakuna namna tuingie hivyo hivyo, kama ulivyoona kuna masofa yamekaa hapo, kuna maspika yamekaa hapo, kwa sababu bado tunaendelea kujenga ofisi sasa kwa ajili ya mwasibu, kwa ajili ya meneja, kwa ajili ya masupervisor, sawa? Na sehemu ya reception. Kwa hiyo tukishakamilisha ujenzi kamili, ili jengo utalitaka. Kwa hiyo hivi imebidi tuingie hivi hivi kwa sababu uzalishaji ulikuwa umesimama. Dokta, kwenye hilo eneo kuna kitu ambacho umekieleza kwenye eneo ambalo mmehama kule kulingana na El Nino. Lakini naamini wengi huwa wakipitia kwenye changamoto kama hizo wanakata tamaa. Mimi naamini hata wewe wako watu ambao hivyo, hakuna mtu yote ambaye amekosa tamaa kwenye ile hali ambayo imetokea. Kwa sababu bwana ndio basi tena hiyo. Ndio basi tena, lakini tunaona kabisa kuna namna ambavyo mmepambana paka kupata eneo jipya au jengo jipya. Maneno hayakosekanagi. Usifikiri kwamba kitu unachokifanya kwamba kila mtu anakipenda. Kwamba kila mtu anafurahia mafanikio uliyopata. Wapo waliobeza wakajua hawa ndio tayari wameisha na nini, lakini bwana kimfacho mtu chake. Na ni kweli kama ningekuwa sina hili eneo, of course cha moto ningekiona. Ingebidi sasa niangalie namna, labda inawezekana hata tungesimamisha uzalishaji sio chini ya miezi sita. Lakini
tulisimama kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani ya moyo wetu na tuliangalia pia staff wa watu wanaenda wapi. Wanaenda wapi mtaani? Maisha itakuwaje kwa sababu watu walikuwa na vijana wengine wanakuja kwangu naomba mtu paka 2000 mama leo sijaamka na nini. Ndio maana tukaamua kujiongeza. Nikaamua kuua ile eneo. Yes. Ni eneo ambalo nimelijenga very expensive. Okay, hapo hapo dokta. Kuna siku ambapo ulifanyika uzinduzi wa hichi kiwanda. Nakumbuka Dr. Siza Masisi alisema wazo la kutoka kwamba eneo mbaya tunalo. Nichukue fursa hii kumshukuru mke wangu. Simshukuru kama mkurugenzi mwenzangu, namshukuru kama mke wangu. Wazo hili lilikuwa la kwake. Tukiwa tumekaa tujui tunafanya nini. Kila siku ya Mungu, by the way, maelezo yajatolewa vizuri, yale maji yaliokuwa yamejaa sio maji yaliokuwa yanatoka juu mvua inanyesha, ni maji ambayo yalikuwa yanatoka chini chemichemi. Mpaka sasa hivi mvua imekatika siku karibu muda mrefu, lakini mpaka leo eneo la kiwanda linajaa maji. Kwa nini? Kwa sababu ni chemichemi ya maji iliyofumuka kutoka chini na maji yamefika sasa hivi mpaka yanaanza kuruka. Yaani ni source ya maji ya ajabu yanajaa ndani. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa hatuelewi tunafanya nini. Tukiwa kwenye hicho chumba chetu alichokuwa anakizungumzia cha kona 4, alisema hichi mke wangu. Akasema kwani tusiamie club? Hii club tangu tumeacha kuitumia mwaka jana ilikuwa inakaa hivyo. Anaweza akawa asiingie mtu humu mwezi mmoja miwili, hata mtu mmoja hajawahi kuingia humu. Imekaa tu imefungwa tu. Ambe, kwa nini tusiende club tukafanya kazi? Nikamwambia eti sema ya. Kwa nini tupate shida hapa wakati tuna eneo kule na hakuna anayetudai? Nikamwambia umeongea sana. Nitakapo nifahamu dokta. Yaani wazuri wewe ulipataje pataje? Unajua eti tumezoea wanawake wengi wanaoga na wachaga wanaume ndio kutoa mawazo. Lakini kwako tumeliona limetoka katika ninasemaga kichwa cha kazi. Kwa wazo na limefanyika mwisho wa siku wafanya kazi, kwa sababu ongera za wafanya kazi kutokana na mawazo yako ambayo umeatoa. Hii ilikujaje dokta hii? Ndio kama hivyo nilivyokuambia kimfacho mtu chake. Niliona eneo lipo. Ndio. Kwani ni nini? Ukumbi ni nini? Sherehe ni nini? Watu huko wanahitaji wapate kazi, wafanye kazi, familia zao zikaweze zikaneemeke. Hili jengo limekaa hapa mpaka lije lipate kazi, unaweza kukuta kwa wiki likapata mara moja, mara mbili au lisipate kabisa hata mwezi unakatika. La nini sasa mimi? Kwa nini tusilibadilishe mazingira mengine? Kama hiyo mzee, hebu tubadilishe. Kwa nini tusipeleke kiwanda pale? Unajua yeye alifika mahali kwanza alishangaza, daktari unasemaje? Sababu alikuwa kumbe na yeye alikuwa na wazo hilo, lakini alikuwa anaogopa kuniambia kwa sababu alikuwa anajua eneo hili ni la mama, linamuingizia kipato chake. Sio rahisi mwanamke kutoa eneo lake, sababu kama unavyojua istakishari yote inategemea jengo hili hapa la Grace. Kufanya sherehe, kufanya shughuli zao, mapolisi hapo istakishari, shughuli zao zote hapa, mambo ya chama, mikutano ya chama, yote inafanyika katika jengo hili. Lakini mzee alikuwa anajua kuna kipato ambacho mimi nakipata, sitaweza kukubali. Lakini alishangaa kuona mimi huyu ndio nimempa ili wazo la kumwambia kwamba no, kwa nini tuteseke? Tuende tubadilishe mazingira ambayo tulikuwa tunafanyia katika hili jengo, basi tuweke kiwanda. Hakuamini huyo baba. Hakuamini nilichokiongea, naongea kweli, alipiga na magoti. Alizungumza kama ushuhuda. Mpaka shule ilimtoka, hakuamini. Nikamwambia no, kwa sababu tuna wengi wanaumia. Hatuumi mimi na wewe tu. Kiwanda kikilala na watu wengine wanaumia wengi ambao wanatufuata huko nyuma. Kwa hiyo nilifika tu niliwaza tu nikasema no way. Acha kiwanda kiwe hapa. Okay. Yeah. Hongera sana kwa wazo zuri na limekuwa faida. Yeah. Sio tu kwenu mpaka kwa wafanyakazi lakini pia na jamii kwa ujumla. Sasa wakati mafuriko yanawatokea kule kwenye kiwanda cha zamani. Yeah. Uzalishaji ulikuwaje baada ya kuwa kwenye changamoto? Ndio kama hivyo nilivyokuambia. Jengo lililokuwa limevamiwa ni la uzalishaji wa shampoo. Hiyo ndio eneo lilivamiwa sana. Kwa hiyo tuliendelea tu na uzalishaji wa sabuni, lakini na mvua ilipokuwa nyingi, tunajua sabuni nayo kukiwa na hali
ya hewa iko sawa, hata utokaji wa sabuni unakuwa kidogo na chia kusababisha kuchelewa kukauka. Kwa hiyo nilipata changamoto kubwa sana kwa wateja. Kwa sababu wateja nilifika mahali hawezi na kupata bidhaa kwa wakati. Kwa sababu hali ilikuwa sio hali, ilikuwa tete. Kwa hiyo nilijaribu pia kuzungumza na wateja wangu uzuri, kwa sababu kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Wao wakanisema, mama, sisi tuko tayari, tutasubiri paka hapo hali ya iwe itakapokuwa imekaa sawa. Kwa hiyo changamoto ilikuwa ya kutosha kabisa kwenye upande wa uzalishaji, ulikuwa hafifu sana. Na vipi sasa kwa sababu tulikuwa tunapambana huko kwenye kujenga, kwa sababu wauzaji wakienda hela yote ilikuwa inabidi tuipeleke kwenye ujenzi. Kwa hiyo ilibidi hata niongee na wadau wangu ambao wananitolea chupa, wananitolea rebo, marigafi. Namshukuru Mungu. Okay. Kwa sababu mimi niko tuko muaminifu sana. Toka tumeanza hatukuwahi kuyumba. Lakini hiki kilichotokea, kila mmoja alituelewa, hasa hawa wadau wetu ambao wanatu masafaya wetu. Ya walituelewa sana, kwa sababu tumepita kwenye kipindi kigumu sana. Sipati picha dokta, yani ulikuwa wa aina gani kipindi kile? Nilikonda. Kwa nini mimi hata nimepungua? Wote tulifungua. Sasa mwili unaanza kurudi sasa. Bado kidogo. Upo kwenye neema. Ya, mzee ndo aliumia sana. Nilikonda sana kwa sababu yeye ndo alikuwa na shida na mafundi hapa. Asubuhi. Kwa siku ananiambia hajapata usingizi wiki mbili. Halali, wewe sikulala unalalaje? Mimi hela siingizi. Staff pia waingizi. Unalalaje? Mimi nimezoea kupata hela kuwalipa na staff wangu, lakini ilikuwa inashindikana. Japo tulikuwa tunafanya kazi kidogo kidogo, ilikuwa inabidi niweze kuwalipa staff wangu hata kwa mwezi mara tatu. Nashindwa kumlipa mshahara mzima. Kwa hiyo ilibidi ile mishahara tuikate mara tatu. Lakini sikuona manunguniko kwa staff wangu. Hata huyo, kwa sababu hichi kitu hakijai kutokea. Kwa hiyo nawashukuru pia staff wangu, walilia pamoja na mimi. Okay. Yeah. Sasa umezungumza kwa habari ya uzalishaji kule, ulikuwa mdogo. Kwa sasa vipi uzalishaji? Kama unaona tunapokimbiza. Yaani sasa hivi tunafanya kazi usiku na mchana. Mimi nimeona unapiga kazi. Yeah. Kwa hiyo sasa issue ya uzalishaji pia wewe mkurugenzi ndio unajua. unajua uzalishaji bwana, kwa sasa hivi tuna uwezo wa kuzalisha. Tunakimbiza kwa sababu kwanza hata mazingira yenyewe ni rafiki. Naruhusu. Vijana wako kwenye kiyoyozi kama unavyoona. Kwa hiyo tumeamua kugawa shift mbili. Wengine wanaingia asubuhi, wengine wanaingia jioni, kwa sababu uhitaji ni mkubwa sana. Toka nimeanza bado sijaweza kuwalizisha wateja kwa namna ambapo bidhaa wanahitaji. Kwa hiyo kile tukizalisha tunaogawia kidogo, lakini naamini ndani ya miezi mitatu minne nitakuwa nimekaa sawa. Hivi na huu ujenzi umechukua muda gani dokta? Miezi miwili na nusu. Umechukua hata hivyo miezi miwili na nusu kujenga kiwanda, sio mchezo. Tuko tunajenga usiku na mchana. Wenye mabomba, kuweka mabomba hapo huku, wenye machuma, wenye kujenga, wenye kubeba tofali, wenye kufanya nini. Yaani tunatoka hapa saa 4 saa 5 tumechoka tila lila. Mpaka siku tunafanya ufunguzi. Usilikuwa unaona ujenzi pia bado unaendelea. Yaani tunaona kinafunguliwa, ujenzi bado unaendelea. Bado unaendelea. It will take time. Na kuna siku ile ambayo ya uzinduzi, kuna kitu ambacho kilizungumzwa na wadau ambao walikuwa wanashuhudia wakati kiwanda kinaendelea kujengwa. Yeah. Ishu kubwa ni ninyi wakurugenzi kujumuika na wafanyakazi. Katika kipindi chote kile cha ujenzi mlikuwa mkijichanganya, na hata kama vitu vyuma vinabeba vizito, dokta nilikuwa nakushuhudia na wewe umo. Sasa nikawaza, huyu dokta wa aina gani? Ni mkurugenzi. Mbona tofauti na wengine ambao unakuta unawaachia wafanyakazi? Hii ishu dokta, unaweza ukaizungumziaje? Yaani hemu jitofautishe sasa na wale ambao huwa wanajitenga na wafanyakazi wao na staff wao. Lakini wewe sio hivyo, umekuwa ukishiriki katika matukio mbalimbali, lakini mpaka jamii inafahamu, na sasa kule washuhuda walizungumza kwamba tumejifunza kitu kutokea hapa kwa wakurugenzi hawa, na wengine wakaahidi kwamba akasema hata sisi tutaenda kuanza sasa kushirikiana na staff wetu. Hongera sana kwako kwanza. Asante sana. Na ndio maana mara nyingi wanapendaga nikiwa na staff wangu, kuna wimbo mmoja watu wanapendaga kuimba. Na ndio imekuwa kama slogan yetu. Wewe unapaga viniza. Okay. Viongozi na wafanya kazi. Lazima wote. Kwa hiyo nidhamu ya mafanikio. Unajua kuimba dogo. Lazima una nidhamu. Kwenye mafanikio lazima una nidhamu ya kazi.
Na ili uweze kufanya kazi vizuri na unaona stafu wangu wana ushirikiano sana. Mm. Ni kwa sababu sisi tunajitoa sana, tunajichanganya sana na wao. Mm. Mimi chakula wanachokula wao kwa sababu hapa wanapata chakula mchana, wanapata chai asubuhi, isipokuwa kitafunio cha kwao. Chakula wanachokula wao mimi nakula nao. Kazi napenda kuingia nafanya nao kazi. Mm. Hii yote ni nini? Unawapa motisha. Unaonyesha stafu wako kwamba wewe hata leo kinikatalia kufanya kazi mimi naweza. Sijui kama unanielewa. Mm. Kwa hiyo stafu wanajituma, wanajua kabisa hizi kazi. Kumbe hata bosi wetu anasema anajua ugumu wa kazi ukoje. Unajua usipofanya kazi ukajua ugumu wake. Wewe kila siku utakuwa unapigizana kelele na stafu. Na kila siku unaweza kujikuta unafukuza staff. Mm. Lakini lazima ujue ugumu wa kazi ukoje. Ili hata wale staff kuna wakati wanapokuwa wamelega kidogo, unajua kabisa hapa kuna ugumu fulani ambao huo unapatikana. Mm. Kwa hiyo hiyo ndio siri kubwa ya mafanikio ya mimi kuwa karibu na hawa staff na kuweza kufanikiwa hivi tulivyofanikiwa na kufanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo wa staff wangu pia nao wana nidhamu ya kutosha kabisa, na kinachowapelekea kuwa na nidhamu ni kwa sababu ya huu wimbo ambao huwa tunaimba. Wewe unawaimbia? Waulizo. Wao ukiimbia unawapa motisha ya kutosha kabisa. Mm. Naweza nikaamua tu sikio nikaamua tu lete soda. Tunakunywa soda. Kwa follow birthday yangu. Yeah. Kwa surprise tu hapo. Acha bana. Eh, ikifika saa 12. Na mimi vipi utani surprise watazamaji wajue? Kuwepo. Sasa si umekuja hapa kutafuta tu dako bado unaona. Kwa hiyo lazima wa surprise. Oh, utaona. Okay. Eh, ikiwezekana hata kuna mdudu hapo. Sasa kagiza ugali na wewe tena ndo. Ndio vitu vyako nini? Yeah. Bana sawa. Sasa matarajio ambayo pengine yule mtumiaji wa bidhaa za Grace Product Limited baada ya kukamilisha au kukamilika kwa kiwanda kipya. Hmm. Na majengo mazuri kwa kweli ambayo nimeyashuhudia. Sioni kama kiwanda kipya, bali nasema tumeboresha zaidi. Maboresho ya kiwanda. Yeah. Usema kipya maana yake mmeshaanza na title nyingine labda pengine. Yes. Sawa. Mara baada ya maboresho ya kiwanda cha Grace Product Limited. Hmm. Watumiaji wa bidhaa hizo pendwa kabisa. Hongereni maana mpaka saizi mpaka nje ya nchi. Yeah. Wanatumia bidhaa za Grace Product. Yeah. Watarajie nini sasa kutoka kwenu? Haya matarajio ni haya ya tu ya kutumia vipodo za Grace kwa sababu kama unavyoona tunaendelea kutengeneza kwa viwango vingine vya juu zaidi. Kama hivi sasa hivi tunataka kutoa sabuni ya kufulia. Hiyo inaitwa Kujua Pay. Kujua Pay. Kujua Pay. Kujua Pay. Katisha kabisa. Natoka sasa hivi toka na kwa nini Kujua Pay sasa? Kujua Pay. No, unajua sisi mara nyingi huwa tunaongeza bidhaa nyingine kupitia wateja wetu. Kama hivi. Unahitaji nini? Yes. Mm. Tulianza na shampoo, tukaja sabuni ya kuogea, tukaja dawa ya meno, tumekuja losheni, tumekuja mafuta. Yeye sasa anasema mama tunataka na sabuni ya kipande kutokana na hali ya uchumi. Sio kila mmoja anaweza kununua sabuni ya maji, sababu tunatengeneza pia sabuni ya maji ya kufulia, yani inaitwa liquid soap. Grace liquid soap. Sasa tukachukua hayo mawazo kutokana na sasa hivi hali kila mtu analia, mama mimi naamini nikinunua hata kipande hicho cha kufulia naweza hata hicho hicho nikaogea. Tukasema haya sawa. Kwa nikafanya utafiti wangu vizuri, tumeweza kutoa sabuni hiyo. Ni nzuri hatari, ina povu hatari, iko vizuri hatari. Sasa nikasema hebu nirudi nyumbani kwetu. Mimi unajua ni Mnyamwezi. Tabora. Mnyamwezi msukuma. Kwa tukasema ngoja niipe jina la kinyumbani. Kujua Pay. Yes. Takatisha kabisa. Takatisha kabisa. Kwa hiyo wategemee kupata hiyo sabuni muda sio mrefu. Tuko katika harakati za mwisho. Lakini pia tunataka pia kutoa na sabuni ya kuoshia vyombo ambayo itakuwa kwenye container. Hizo nazo zote waliomba mama, tunaona tu watu wa nje wanatengeneza sabuni. Tunaona wa Kenya ndo wanatuletea pa sabuni za vyombo. Kwani wewe unashindwa kutengeneza hichi kitu? Kwa hiyo mimi wanapenda sana kuwasikiliza wateja wangu nini wanataka, basi na mimi naamua kitoa. Ulianza na bidhaa gani? Mwanzo kabisa. Shampoo. Baada hapo ikaja
ikaja disinfectant. Okay. Na hayo yote ni mahitaji ya watumiaji sasa. Yote mahitaji ya watumiaji. Okay. Mm-hmm. Daktari, kwa kwenye vichupa vya maji, yani unaona kama kichupa hiki hapa. Nikinunua chupa hii ya maji, nikinywa nikimaliza, najaza humo, naingia kwenye masaluni, naanza kuuza. Okay. Imetokea mbali, story yangu mimi ni ndefu sana. Yaani nilianza kama machinga. Watu waamini? Ya wataamini tu siku moja. Unajua mafanikio wote unaona wamefanikiwa kikusimulia story yake. Unaweza ukata. Ndio maana mara nyingi mimi wanapenda sana kuzungumzia tu mafanikio niliyofanikiwa. Huwa nashindwa kuzungumzia maumivu magumu ambayo nimepitia, kwa sababu kuna watu wengine ukiwazungumzia kwa habari ya maumivu uliyopitia mpaka ukaweza kufanikiwa, anaweza kuona huyu mama kwa sababu akafanikiwa sasa hataki sisi. Mimi huwa napendaga kusema ukitaka kujua uhondo wa ngoma ingia ucheze. Kwao natamani mtu aingie akutane huko na nani na ukuta, alafu aje kwangu. Akishakuja kwangu ndo naweza nikamsaidia. Lakini ujaanza, mimi nakwambia tu fanya, yani hakuna shida, kwa sababu nikikwambia kwamba kuna changamoto utakutana nazo ABCD, watu wanaanza kuona kama unawawekea nini ukuta. Kwa hiyo mimi natamani na ujasiriamali, nyinyi ingieni. Ingia kwanza uone uondo uone. Alafu unaingia na kutoka. Hiyo ni size yako kucheza au sio size yako? Unaona sio size yako, basi utatafuta watu kama sisi ambao tumeshabobea katika tasnia ya ujasiriamali. Sasa wako wafanyabiashara amini wa ujasiriamali ambao unaochukua tofauti ukubwa wa kiwanda au wa Grace Product Limited. Lakini wengine kutuamini kwamba ulianza na mtaji ambao siku zote unazungumza shilingi 60,000 za Kitanzania. 64 za Kitanzania. Lakini kwa sasa unamiliki mabilioni, si ndivyo? Alhamdulillah. Mungu awe hivyo. Sasa kuna mjasiriamali ambaye akipewa mtaji wa shilingi 100,000 anashindwa kuendesha biashara yake. Unajua hiyo kitu iko ndani yake. Lakini unakuta anatamani sasa. Anatamani lakini akijaribu hawezi. Ujasiriamali ni ubunifu. Okay. Na ukishabuni lazima ufugote kufanya. Kuna wengine wamezaliwa tayari kuna ndani yao. Hata ukimpa 10,000 atakuzalishia. Anazalisha. Atauza maanda. Kalanga hapo za shilingi 4,000. Anakaanga mwenyewe, ananua vimifuko vile, anapaki. Wewe kwenye shughuli zako unaweza kuwa unasema kwa naamini kwamba utakuja kumiliki kiwanda kikubwa kama hiki. Anakwambiaje? Sikuwahi kuwaza, sitaki kuongea uongo. Ndiyo. Sikuwahi kuwaza hata siku moja, bali nilitumia changamoto yangu kuwa fursa. Siku zote umekuwa ukiongea hivi. Yes, lakini sikuwahi hata siku moja kuwaza kwamba siku moja nitakuja kuwa natengeneza ipodozi, nitakuja kuwa na kiwanda kikubwa na nini. Sikuwahi katika maisha. Okay. Yeah. Sasa nimeanza biashara ndogo ndogo nimefanya. Kalanga hizi nimefunga, ice cream hizi nimefunga, mkaa nimeuza, mchicha nimeuza, buchani mimi nimekaa, mama ntilie nimefanya, uklina kwenye maofisi watu nimefanya, umessenger mimi nimefanya. Nimefanya kazi ngumu usinione hivi, mpaka kupata dagaa ukomu, utungulu kwa ukwelewe kwa kina mama Mwongela. Yeah. Nimefata dagaa ndani huko nimekutana na vitu vigumu. Ukona jaribu kote lakini. Siona jaribu, niko nafanya mradi nipate mkono. Uende kinywani. Sikuwa nataka biashara kuomba. Kwa mimi nimetokea chini kabisa. Yani zile biashara zile ambazo watu wakifanya na mzalau, mandazi mimi nimepika. Na hata chai, nilikuwa tunaamka sisi saa 9 usiku. Nimesha tengeneza keki zangu. Saa 9 usiku tunatengeneza chai, unaweka kwenye yale makeni, naenda zangu Kariakoo Shimoni, naenda nauza chai mpaka saa 2. Ikifika saa 2 tunafukuzwa na mgambo, na ninatokea Makongo juu. Enzi hizo mwaka 89 hakuna hata daladala, tunatembea na miguu, tunakatiza jeshini pale Lugalo. Yaani yaani kuna vitu nimefanya vigumu. Na ndio maana mimi wasikubalige kushindwa. Hata likija gumu lolote, mimi wasiogopage. Na sijuage hapa, najua mbele, kuna kitu kikubwa naenda kukipata. Kwa hiyo hapa lazima nifanye nini? Nipenye. Sasa kama mtu nimefanya biashara kama hizi ndogo kabisa za kuzalaulika, unategemea huko mbele mimi nitashindwa? Okay. Ndio maana nimeweza kufanikiwa hivi. Mimi niking'ang'ania kitu bwana, nimeng'ang'ana. Hata lije gumu, hata lije greda lining'oe, sing'oki. Sasa uweze kutoka. Sasa dokta, ili kama la kiuchokozi tu kidogo. Ningependa kufahamu majukumu yenu
sababu yuko CEO, sio? Na wewe ni mkurugenzi. Mbona unaongea kwa chini chini? Ongea kwa CEO. Yes. Na wewe mkurugenzi. Hapa majukumu yenu mgawanyiko au mgawanyo wenu wa majukumu ukoje? Kwa sababu unajua kuna mwingine sana sawa hapo hapo wawili wanaendeshaje ikoje hii? Lakini mama anaenda. Kwani kampuni inakuwaga na mtu mmoja, inakuwaga na mkurugenzi, inakuwaga na mimi na CEO, inakuwaga na mkurugenzi, inakuwa na manager, inakuwa na accountant, inakuwa na mgawanyiko kibao. Sasa wale unzo swali wanachojiuliza kwamba ninyi ni mwili mmoja. Yaani kama mwili kwamba angekaa mmoja inakuwaje? Tunakubaliana tu, sisi tunaweza kufanya kazi pamoja kwa sababu sisi ni marafiki. Huwa napenda kutumia ile neno. Tunaweza kuelewana kwa sababu tumeweka uume na mke pembeni, tumeweka urafiki zaidi mbele, kwa sababu mtu akiwa rafiki yako unaweza kufanya naye chochote, unaweza kuzungumza naye chochote, mnaweza mkagombana na mkaelewana na msiduniani. Na sisi tumekubaliana tunapokuwa kwenye kazi, habari za nyumbani zinabaki nyumbani. Hata kama tumegombana huko, lakini tukifika ofisini lazima tufanye kazi pamoja, kwa sababu sisi wote ni wakurugenzi. Mimi nikisema ninune, nimeleta mnuno wangu hapa kazini, na maana ndapotaka kutaka kusaini cheki ili kitu fulani kikanunuliwe, ina maana nitaweka mnuno pia, si ndio? Sasa kuna makubaliano yetu kati ya mimi na yeye ambayo tumewekeana, na hii ni kazi. Tukisema tulete mambo yetu ya mapenzi, ya mahusiano ya nyumbani, kazi haitaenda. Wala watu hawata kanyaga hapa. Kija huyu mimi nitamuonea wivu. Dada kufuata nini? Huyu mbona unazungumza naye nini? Sijui kama unanielewa. Hata yeye pia. Kwa hiyo sisi, mimi sina wivu, yeye hana wivu. Bali tuna wivu wa kazi. Unapokuwa mzembe tunasemana. Kwa hiyo katika masuala majukumu yetu ya kazi tumekubaliana, yeye kama CEO, yeye amebezi zaidi upande wa finance na kusimamia masuala mazima ya uzalishaji. Okay. Mimi nimesimama zaidi kwenye masuala ya sales and marketing. Kwa hiyo muda wote mimi ni kuhakikisha nafuatilia wateja, je, wanapata bidhaa kwa karibu? Je, yani kwa haraka? Je, au masales wangu wanapokwenda sokoni wanawafikia wateja? Na kuhakikisha natafuta wateja huku na huku huku na huku, na kuongelea bidhaa kwa ujumla. Ndio maana mara nyingi unaniona niko sana mitandaoni kuhakikisha naiongelea bidhaa yangu, kwa sababu biashara bila matangazo bidhaa haiwezi. Kwa hiyo tunao majukumu. Yapo mengi, lakini hayo nimekuzungumzia tu machache. Ndio maana yeye akiwa mimi naweza kaka hapa ofisini simuone siku nzima. Yeye yuko busy ofisini kwake na mimi niko busy ofisini kwangu. Tunaweza tukakutana tu kiwa ndani. Huko umeingia, unasimamia, unaangalia utaratibu wa kazi unaendaje. Sababu mara nyingi nawaangalia sana kwenye screen yangu hapa. Nikiona kuna uzao umetokea natoka mbio naenda na wacheke. Hey, vipi hapo? Kumbe kuna screen hapo. Kwa hiyo na yeye pia mimi sioni hapo. Napaza paza macho. Hiyo hapo kwani wewe? Sawa, nimeshaiona. Wala sawa. Sasa na kila kitu hata nikitoka hata kwenye simu muunganisha. Kila kitu nakiona hapa. Na hiyo sasa unakusudia nini? Yaani kuangalia kwamba utendaji, kuona kwamba hata kama uko mbali na ofisi unaangalia kwenye utendaji. Utendaji kazi, si ndivyo? Yeah, of course, lazima niwaangalie muda wote ni wa monitor. Yeah, okay. Nitainua tu simu, hey. Vipi hapo? Mbona naona watu mnasinzia? Mbona watu mnalala? Kwa hiyo hata na wao wako makini sana kwenye kazi zao, kwa sababu wanajua kabisa muda wote baba mama wanatuona. Mimi bwana nikiingiaga mara nyingi nikikuonaga uoga na wazaga na sasa mama wa tuzo. Mama wa tuzo, mama wa mituzo unaweza kusema. Eh? Eh, pale nzuri utatuzwa. Vipi? Ongera sana. Naona nikitupa macho naona kuna baadhi ya tuzo hapa naziona. Tena zipo za kutosha, tusiona tu sijaziweka hapa. Eh. Si bado sijamaliza. Nikishamaliza hapo ukiingia ofisini kwangu utanielewa vizuri. Lakini sasa hivi bado sijamaliza, bado sijapanga chochote hapa. Bado? Bado. Kwa hizi chache tu. Bado na bado sijafungua rasmi kiwanda. Okay. Wakati nilifungua ilibidi nifungue ili watu waweze kuja kufanya kazi na waweze kujipatia kipato, waweze kuendesha maisha kwa ajili ya familia yao. Lakini bado naamini kwamba siku nafungua nitamwita kabisa waziri wa viwanda. Kuna mmoja akaniuliza, "Sasa kwa nini daktari na yani kila kwenye shughuli watu wanampatia tuzo, watu wanampatia tuzo. Hivi kwa nini? Yaani kuna mtu tu akawa anasikitika yani." Sasa kazi zangu zinajiuza. Okay. Yeah. Kazi. Kizuri cha jiuza. Na kibaya kinajitembea. Yeah, kwa hiyo nastahilishwa tu. Sio kwamba naomba, lakini mtu anaangalia. Unajua ukifanya vizuri na watu nao watakuona.
watakuzawadia kitu ambacho anaona kwamba huyu mama anastahili. Usiponipa ni kwamba umenionea wivu. Lakini kwa kweli ninajitahidi sana, hakuna mtu asiyejua harakati zangu. Harakati zangu ni nyingi na si hizi tu za kiwanda, lakini nina harakati nyingine pia ambazo nazifanya. Okay. Mimi napenda sana ni kujikita sana pia kwa vijana, kwa sababu naamini vijana ndio taifa, taifa la kesho. Tukiwaachia vijana au tusipozungumza nao, kesho tutakosa nguvu kazi ya kufanya kazi. Nimeona hilo nalo, kuna clip mbalimbali naona ukizungumza na vijana. Napambana sana, lakini mimi uzuri, sijui niseme ubaya, sio mtu wa achilia sana mambo yangu. Kile ambacho nakiona ni nyinyi hapo ndio mkioga kwa nani, ndio mkikama, lakini ninafanya vitu vingi sana kuhakikisha nawasaidia vijana, natengeneza ufahamu wao, kuhakikisha lazima vijana wafanye kazi. Vijana wengi wamekuwa napenda maisha ya shortcut, hawataki kufanya kazi, hawataki kujituma. Inabidi niwafuate huko nizungumze nao. Zawama zimekuwa nyingi. Alafu sasa hivi wizi ndio umekuwa mwingi hatari. Nadhani daktari, changamoto kubwa iko wapi? Ya vijana kuto kufanya kazi. Inategemea na malezi pia. Wakati mwingine sisi wazazi hatukusimama vizuri kwa watoto. Unajua mtoto naye ni kweli tunatakiwa tuwapende, lakini tunatakiwa tuwe na kiasi. Kama vile unavyomwona mwanangu Vanessa anasoma nje, amekuja likizo lakini yuko kazini anafanya kazi. Namwambia no, yani mimi naiga zile, ninajifunza vitu vingi sana kwa Wahindi. Wahindi wanawaweka sana watoto wao kwenye kazi. Mtoto akifunga shule, unamkuta mtoto wa Muhindi yuko ofisini. Kama hayuko kiwandani anasimamia yake, anasimamia. Yaani wanaanza kuwafundisha mapema. Sisi hatuna utamaduni huo. Mtoto yeye akishagoma kufanya kazi, dadi nimechoka na nini, unamwachiachia tu mtoto muingize kwenye shughuli zako. Matokeo yake ndio tunakuja kutengeneza vituko fulani. Hiyo nao ni tatizo. Lakini hiki kitu kinatakiwa kwa kweli tuamke. Wazazi tuamke, tuwaengage watoto wetu kwenye shughuli zetu ambazo tunazifanya. Lakini yote hii pia inakuwa mbaya zaidi kwa sababu maadili pia yamepotea sana. Kwanza sisi wazazi wenyewe kama hatuna maadili mema, leo unaona ndoa kila siku zinakufa. Unapogombana baba na mama mkatengana, haujamniumizi nyinyi, tunamuumiza nani? Tunamuumiza mtoto. Sasa tunachotakiwa sisi ni kuangalia tofauti zetu sisi zisipelekee mpaka watoto wakafanya nini, wakaumia. Kwa sababu leo utamwacha Elizabeth, utaenda kwa Fatuma. Kumbuka hapo utajikuta unaacha fadhali, unaenda kwa potelea mbali. Kwa nini usikae na huyu tu mkalea mtoto wenu, mkamlea katika mazingira safi? Hizo tofauti zenu mkazimaliza nyinyi kama nyinyi. Hata basi mkemu ama tu chumba lala kule. Sawa, lakini kuna siku najua maisha mtaelewana na maisha yatafanya nini? Yataenda. Leo vijana wangu wanapotea kwa sababu ya sisi wazazi. Tumeshindwa kusimama siku kwenye ndoa zetu. Okay. Ila ni mimi binafsi naniumiza sana. Na ndio kesi nyingi ambazo nakutana nazo sana nje. Yaani tumeiga tamaduni za watu huko, za ndoa za kuua. Unajua zetu wakati wanakuaga sana na ndoa za mikataba. Akisha mchoka, mama anasema, na nimeona hata kuna wadogo zangu wako nje. Nao yuko wako hivyo. Akichoka nini, anasepa, wanaenda mahakamani, wana divorce, hajamaliza hata miezi miwili, anaolewa na mwanaume mwingine. Sasa hiyo sio sawa. Tunawaharibu watoto. Watoto wanajifunza nini? Na mtoto naye anapokuwa, naye anasema mamangu alikuwa hivi, babangu alikuwa hivi. Naye anaekaa. Lakini je, tukivumiliana? Kwa sababu ndoa tunatakiwa kupeana furaha nyinyi wenyewe. Ni haki, amani na furaha. Na upendo. Kwa sababu ukishakuwepo upendo, automatic furaha na haki na amani itakuwepo ndani. Kwa hiyo tusitengeneze ndoa zetu sisi wenyewe. Kwa sababu daktari wa ndoa yako ni wewe mwenyewe. Hakuna mtu mwingine anaweza kukurekebishia ndoa yako. Kwa hiyo tuangalie kwa watoto, tusio wa binafsi. Tuangalie leo tunapoachana, huyo mtoto anaenda wapi? Unampeleka kwa baba mwingine? Unampeleka kwa mama mwingine? Then what? Okay. Umenisoma? Unakujibu? Umenijibu vizuri. Wana hongera sana. Sasa daktari, tunaelekea mwishoni mwa mazungumzo yetu, lakini kubwa zaidi basi
lilonileta hapa kufahamu majukumu ambavyo yanaendelea. Tumezungumza mengi sana. Umeniambia uzalishaji sasa mkubwa na watu wategemea kupata bidhaa nyingi. Yeah, tofauti sana. Lakini pia wafanyakazi wameenjoy, wamefurahi. Hongereni sana kwa jitihada ambazo umezifanya. Tumezungumza mengi lakini kubwa zaidi basi jamii ilitamani isikie neno. Lakini pia wale ambao wanatumia pia walitamani wasikie neno kutoka kwako kwamba kwa sasa hatua ambayo mmefikia, nini ambacho wao watarajie. Mimi napenda hapo kukazia kwa sababu mwisho wa siku wapate kila ambacho unakitumia au ile kauli yako ambayo inakuwa ni faraja kwa watu wengi. Kauli ya mkurugenzi ni dawa siku zote. Yeah, of course. Mm-hmm. Mimi natamani tu jamii itambue kwamba mimi binafsi nimeweza kutengeneza vipodozi hivi kutokana na changamoto ambazo nilizipitia. Na ndio zikanipa fursa za kuweza kutengeneza vipodozi. Kumbe wakati mwingine unaweza kukua na changamoto, afu hiyo changamoto itumie kama fursa. Lakini kuna mwingine anaweza tu akaweza kuweza kuanzisha kitu kwa sababu tu yani ni kitu ambacho amekipenda kutoka ndani au amejifunza akasoma shuleni akaona ngoja nikaendeleza ule ujuzi ambao nimeusoma shuleni. Lakini leo nizungumze na wanafamilia. Sitamani kuona tunazaa watoto wa ajabu. Sitamani kuona mtoto amezaliwa hakutimia viungo. Sitamani kuona watu wanaishia kwenye kansa. Sitamani kuona watu sijui figo zimefeli. Sitamani kuona sijui akina baba sijui mambo yamekuwa sio. Sitamani kuona hivyo vitu. Nywele sijui zimefanya nini? Sijui watoto siku hizo wanaolewa, anakaa kwenye ndoa, mtoto hakuna. Sitamani kuona watoto tunawazaa tunawaumiza sisi wenyewe kwa kutumia viambato sumu. Mara unakuta leo hii hakuna matatizo makubwa kama ya hormone imbalance. Yote hii pia inatokana na vipodozi vya ambato sumu. Natamani pia unisikie na unielewe kabisa. Na unaweza ukasema kwa nini kumekuwa na matatizo ya hormone imbalance? Watu wengine wanakimbia kusema one vyakula ni nini? Sio vyakula tu. Mavipodozi haya tunayoyatumia hatuishii kuumia sisi tu akina mama, bali anaumia na baba, anaumia na mtoto. Na mtoto naye anapozaliwa anajikuta naye ameshakuwa mlaibu wa viambato sumu. Mwisho wa siku ndio haya magonjwa naona yamekuwa mengi. Mtoto mdogo tu amezaliwa leo Tanzania na sukari. Yaani kazaliwa tu ameshakuwa na sukari. Kazaliwa tu ameshakuwa na yellow fever. Kazaliwa tu ameshakuwa na kansa. Hizi zote sisi ndio tunawaumiza. Tufike tu mahali tubaki njia kuu. Baba ana jukumu kubwa sana la kumsaidia mama ambaye alishaingia huku kwenye viambato sumu na natamani atoke. Msaidie huyu mama atoke pole pole. Kwa sababu kutoka pia ghafla pia ni mtihani mwingine. Mwili umeshazoea vile vitu vikali. Ni sawa na huyu mlaibu wa pombe. Naitaga tu ni ulaibu kwa sababu hata viambato sumu ni ulaibu. Ni sawa na watu wanaovuta madawa ya kulevya. Ni sawa na wao wanaovuta bangi. Ni sawa na mtu anayependa kunywa pombe. Anashindwa kuacha kwa mara moja. Ukiacha mara moja kweli unaweza kaugua. Na wengine wanakuwa wanasheki kabisa, hata mtu anayekunywa pombe sana akiacha hivi ghafla anasheki, kwa hiyo anaanza kuacha pole pole. Kwa hiyo hata viambato sumu pia anza kuacha pole pole. Kama unachukua unatumia hizo cream zako unachanganya kidogo na vipodozi vya Grace, unatoka pole pole, unatoka pole pole mpaka unafika mwisho umefanya nini? Umeacha. Umeweza kuacha kabisa. Hapo utakuwa umemuokoa baba, utakuwa umemuokoa na mama, lakini pia utakuwa umejiokoa wewe mwenyewe kutokuishia kwenye nini? Kwenye makansa. Yes. Magonjwa ya ajabu. Hata huku kila siku UTI, fungus nini haviishi. Ni viambato sumu vinachangia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo jukumu la kumsaidia mama kutoka, mimi nachoamini ni jukumu la baba. Ili hata mama anapokuwa ameanza kutoka, ni kweli ataanza kuharibika, ataanza kuumia sana, ataanza kuchuja, ataanza kuwa kituko mwili wake. Baba kwa sababu alitia sauti yake au alipaza sauti yake kwa mke wake kumuokoa. Kwa hiyo hata anapoanza kuharibika yule mama hawezi kujisikia vibaya. Kwa hiyo ni waombe tu muamini vipodozi vya Grace, ni vipodozi salama sana, ni vipodozi ambavyo ni mkombozi kwetu,
ambavyo vimeweza kunisaidia hata mimi leo nimekuwa mzuri, nimekuwa mrembo japo nami viliniumiza sana, nafikiri unafahamu. Hata matuzo haya nimepata haya ni kwa sababu tu mimi niweza kujitoa kwenye ubaya na kujileta kwenye uzuri. Hongera sana. Kwa waviamini vipodozi na wale ambao wanataka ushauri wanaweza kuja kunitembelea, nitaweza kuwashauri taratibu, atatoka polepole. Yaani narudia usiache ghafla. Ukiacha ghafla nalo ni tatizo jingine. Watu wanaogopa namna ya kukuingia. Mimi naingilika muda wowote, asubuhi, mchana, jioni. Namba yangu ya simu leo naitoa ya kwangu mimi. Hemu itaji hapo ya kwako kabisa. Nipigie simu au unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi au ukaenda kwenye WhatsApp. Nitumie kwa 0712 270 232. Hii nimekupa namba yangu mimi private, ila usinipigie kuniomba kazi, sina nafasi za kazi. Usinipigie kuniomba mkopo, usinipigie kuniomba. Kwani hizo changamoto unakutana nazo? Za kutosha, sababu ukitoa simu tu anakuambia daktari, sasa mimi nina mtoto sio alienda shule, sio daktari, mimi nahitaji mtaji daktari. Sina hela, mimi mwenyewe natumia mitaji ya benki. Hapa nilipo unaponiona mimi sina hela, ila ninayo mawazo ya kukushauri biashara uliyoianzisha. Na uwe na wazo la biashara, sio nipigie sa dokta, mimi na milioni 2 naweza nikafanya biashara gani? Mimi kichwa changu kimeshachoka. Mimi mwenyewe nahitaji watu sasa hivi wanisaidie kunipa mawazo. Lakini kwa wazo la biashara njoo nalo kwako wewe. Unataka kufanya biashara, una wazo la biashara, unafanya biashara umekwama wapi? Unafanya biashara umeshindwa? Unafanya biashara? Yaani ni hivyo. Lakini pia walete pia na wale ambao wataweza kuzungumza na mimi na biashara zao ambazo tayari zimeshapata vibali vyote. Mamlaka yote wamepitia na vimeruhusiwa kuingia sokoni. Yaani wewe pia nitafute. Kwa sababu nina kituo cha television, nitawasaidia. Kwa sababu hata mimi wakati ule naingiza bidhaa zangu niliziingiza, sio kwamba nilikuwa tu nachukua naenda kuweka pale sokoni nasubiri mteja atakuje. Hakunaga mteja wa hivyo. Mteja anaitwa na biashara ni matangazo, kama nilivyosema nitawasaidia kwa bei nafuu, yani mpaka wewe mwenyewe utashangaa. Lengo la mazumuni ni kumuona pia mwanamke mwenzangu ameinuka. Lakini mimi sina ubaguzi, hata mwanaume ana biashara yake. Niko tayari kuwasaidia, kuwaongoza na wao waweze kufika katika malengo ambayo wanataka, kwa sababu sio kwamba mimi nina biashara hii basi kwamba ndio nitaweza kuwahudumia Watanzania wote. Sio kweli. Ngumu. Tunao watu wengi sana, dunia nzima inahitaji ihudumiwe kwa kutumia vipodozi vya asili. Na vipodozi vya asili, jamani, pia ni waombe tuwe makini na tuwe wa kweli. Unapomwambia mtu hichi ni kipodozi cha asili, kuwa mkweli, kwa sababu ameshabangaizwa huku, ameshaumizwa huku na vipodozi vyenye viambata sumu. Tusiwaumbishe. Tusiwaumbishe. Yaani tuwe watu ambao tumenyooka, tuweze kukomboa vizazi vyetu. Vizazi vyetu vimepotea kabisa. Haya mahomoni ni balance ni kwa sababu ya vipodozi viambata sumu. Sema, ongea sana. Ongera sana. Yaani naongea kwa uchungu sababu mimi nimepita huko. Okay. Nimepita huko na vifahamu hivi vitu. Siwezi kuongea kitu ambacho mimi sijapitia. Na siwezi kutoa mfano wa mtu. Toka nikiwa napendaga kuongea kwa mfano mwenyewe. Ulisha kusikia nimesema mtu fulani akaongea hivi. Wewe mwenyewe. Na picha zinaonekana. Yes, kwa sababu mimi ndo nimeumia sana, nimeumiza mtoto, nimeumiza mwanaume, nimeumia mwenyewe. Sasa biashara nafanya kwa maumivu. Nimefanywa operation mimi mwenyewe, nimechanachana kichwa, nimechana chanwa pua, yani paka kukoma enzi. Nilikoma enzi mdogo sana. Na yote ni vipodozi viambata sumu. Unashanga tu mtu na miaka yako hapo 40 eti umekoma enzi. How? Haiwezekani. Bado umri mdogo sana. Bado umri mdogo. Na mimi nilishasemaga mimi nitajifunua. Mwone kucheka acheke. Lakini yote hii ni kwa sababu ya kutaka kumsaidia na mtu mwingine. Sio kila mtu yuko tayari au ana utayari wa kufunua mambo yake, kwa kujifunua, kujianika. No, mimi nasema hivi kwa sababu ya kuokoa kina mama wengine na kuokoa watoto wetu. Sipendi kuona ndoa zinavunjika kila siku eti kwa sababu mtoto wa kike au wa kiume ameshindwa kupata mtoto. Tunaona watu wanaolewa, wanaoa, mtu anakaa miaka 3, 4, 5 hakuna mtoto. Kesho anaachika. Kwa nini tuachike? Tubaki njia kuu,
tupake vipodozi vya asili, tule vyakula vya asili. Haya mavyakula hayo nao tuletetea wenzetu, watue makini. Kula kidogo lakini zaidi zaidi. Anaongea hapa Profesa Janabi, watu wanamcheka sana. Ndio, unaweza ukacheka kwa sababu bado hayajakukuta. Ila likikukuta ndio utajua. Kwamba anaongea nini? Kwamba anaongea nini? Kwamba mimi leo si ninachekwa. Watu wananicheka nini? Upala. Mama zima linanyua kama dume. Lakini hajui nilikopitia. Nasemaga hivi, usimcheke mkunga. Wakati uzazi ungalipo. Leo hii napenda urembo. Napenda kuwa na nywele. Napenda na mimi kusema usi, unajua mimi napenda kunyoa panki. Lakini kutokana na haya vipodozi yalipukutua nywele zote hizi. Na katika kupukutua kumbe kansa ilikuwa inanitafuna. Pasipo mimi kujua, mimi nafurahia tu urembo ule na enjoy na enjoy na enjoy. Kumbe kansa ishakula na mimi. Na lilianza mpaka titi ile. Yaani titi mimi limeniuma zaidi ya miaka mitatu. Lakini nilipoacha haya mavipodozi makali, hata madeodorant mimi huwezi kunikuta napaka. Sababu nikipaka, yani unajua nilijaribu kumuuliza dokta moja, akasema yeye zile kuna chemicals nyingine zipo ambazo sio salama, zinapenya kwenye matundu haya. Ndipo unakuta sasa hivi matiti, watu wengi wana shida ya kansa ya matiti. Lakini baada hapo nilipoacha na Mungu akanisaidia, nikazungumza na Mungu wangu, kwa sababu mimi nina imani sana. Nina imani hata kuhamisha mlima pale, utoke pale na ukaenda pale. Kwa hiyo ile imani ndio iliniponya, ikaiondoa kansa na nikapona. Lakini tayari kichwani nywele zilikuwa zimeshaondoka, hapa hakuna nywele. Kwa hiyo hata zikianza kuota, unaona vinaota kama yani kama vinakwashako hivi. Ndio maana namwoga tu kupiga pala. Kwa hiyo mnao nibeza. Acheni bwana, mimi sio kwamba nanyoa nywele hivi mimi napenda. No. Ni kwa sababu viambato vilinitafuna, vikaniletelezea kansa. Lakini sasa hivi niko vizuri, ila vimacho bado. Pressure macho ndio bado imegoma. Macho bado. Eh, napiga dawa asubuhi, mchana, jioni. Kila wiki nanua dawa zisizopungua za 1,175. Bana, sawa. Huyo ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Product Limited. Amezungumza mengi sana. Kwa wewe ambaye pengine unadhani ya kwamba ananyoa hapa kwa kupenda, sivyo hivyo. Amezungumza kwa kukusaidia hata wewe ambaye ulikuwa unamezeshwa. Unajua kuna yule ambaye anamezeshwa taarifa pasipo yeye mwenyewe kufahamu, lakini hiki ndicho ambacho amekipitia. Wanasema kwamba mapitio yake yote ambayo amepitia magumu, basi hii leo imekuwa fursa kwake. Anawahudumia Watanzania wengi sana kupitia kampuni yake Grace Product Limited, lakini hata wengine pia wanatoa shuhuda kupitia bidhaa zake ambazo basi amekuwa akizitengeneza. Kwa hiyo hiko ndicho ambacho pengine tu ukichukue ambacho amekizungumza Daktari Elizabeth Kili. Lakini yote kwa yote mimi nasema kwamba basi, na ndio maana huwa napendaga sana kuzungumza naye. Ana vitu vingi sana huyo. Mkurugenzi ana vitu vingi sana. Ukikaa naye na ukimtumia vizuri, basi unawezekana ikaja kuwa historia yako kubwa sana kwenye maisha yako, lakini pia hata kwa familia yako. Kwa hiyo amedeal na vitu vingi sana kwenye malezi, lakini pia kwa vijana, amedeal kwa jasiriamali, lakini hata kwa mama kwa ujumla, kuhakikisha kwamba basi nao wanapita njia ambayo yeye ameipitia. Yani sio kama ameipitia kwenye changamoto, yani apite njia ambayo ameipitia kwa sasa hivi, ambapo basi yeye anamiliki kiwanda hiki cha Grace Product Limited, kiwanda kikubwa kabisa East Africa nzima wanatumia bidhaa hizi. Benetwa Sindani, niko hapa na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Grace Product Limited, Dr. Elizabeth Kilele. Dr., sijui nikuache. Uniache sasa niendelee na kazi, sababu na mida yenyewe nayo sio rafiki. Yaani natakiwa nikachungulie huko. Yeah. Okay, ila mimi nimefurahi sana. Nami pia nimefurahi. Naamini Watanzania wamenielewa. Kazi inaingia saa ngapi? Saa moja niko hapa. Asubuhi. Yeah. Unatoka saa ngapi? Sina muda wa kutoka, na muda wa kuingia. Hapa kazi inaingia saa ngapi? Saa moja na nusu. Ilitokea siku una yani wewe kitu gani ambacho unakipenda zaidi, mfanyakazi akukute ofisini au mkute mfanyakazi? Mimi sina shida, mimi ninachotambua tu ni kwamba saa moja na nusu awe kazini. Haijalishi amewe saa 12 au saa ngapi. Tunaanza na ibada. Na tulikuwa tunaingia mwanzo saa moja. Lakini nikasema no. Tufike saa moja na nusu kwa sababu tuna muda wa kuingia, ila muda wa kutoka hatuna. Okay. Ya, kwa hiyo akishafika hiyo saa moja na nusu tunaingia, tunaanza ibada. Ili msali kwa imani yake aliyokuwa nayo. Alafu tunaingia kazi, tunapiga kazi pamoja. Ili mtu afanane na jitihada ambazo zinafanywa na Dr. Elizabeth Kilele. Mtu huyo awe na sifa zipi? Yaani vitu gani ambavyo
awe navyo. Yaani kwa staff wa kwangu hapa. Yaani awe kama wewe kama mchapakazi, atembea kwa vijana, hivyo wa mama, yaani anakuwa karibu na wamama. Unajua kuna mtu mwingine anatamani kuwa kama wewe. Yaani majukumu yako ambayo unayafanya wewe. Unatamani kuwa kama mimi ni kujifunza na kuona kile mimi ninachokifanya. Kwanza ni mama ambaye anawahi kazini, kiongozi ni boss. Lakini nawahi kazini. Sawa? Ndio. Na napiga kazi nafanya kazi na staff wangu. Popote mimi najichanganya. Kuna hiyo tu ni elimu tosha. Unajua hapa ni shule. Alafu mimi ni daraja la kuwavusha watu kwa sehemu nyingine. Kabisa. Yaani ukifanya kazi Grace Products, tambua kwamba uko darasani, unajifunza. Hii ni shule tosha kabisa. Na hapa kazi ni mchaka mchaka, hakuna lele mama. Hivi kitokea siku mtu umemfundisha na amekuwa kama wewe, lakini mwisho wa siku namkuta ana kuzungumza tofauti. Wewe daktari unalipokea? Sasa nitalipokeaje? Nalipokea kama alivyozungumza, sio mwanadamu amepewa mdomo wa kuongea, tunamsikia mtu kuongea. Hakuna mpaka kuongea. Wewe sema unavyojua kwani mbona watu wananiongea sana? Mbona watu wanasema sana? Mitandaoni huko mbona watu wanasema sana? Sana tu. Yaani mimi kwanza kusema kwao mimi ndo fly yangu. Kabisa. Kwa sababu mti ambao unatoa matunda mazuri unapopolewa na ukiona usemu wewe bado unajua kufanya. Lakini kama unasema yaani wewe unapiga kazi, ndio maana unaona nakaa kimya. Kuna watu hawanielewi kwa nini nakaa kimya. Ila hata kukaa kimya pia nalo nijibu. Ukibishana na mjinga naona unaonekana mjinga. Sasa mimi sio mjinga, mimi ni mwelevu. Kwa hiyo watu wakiongea, waachongee kwa sababu hajui yalitendalo. Kwa hiyo na siku zote naambiaga tu nimekusamehe bure, kwa sababu mimi ni mama wa neema. Sasa ukishasema neema juu ya neema, unashindana na mtu. Kwa sababu neema unamstahilisha mtu anitukane, aniongee vibaya, aseme, aniite majina anayojua, aniite vyovyote anavyofikiria yeye. Ndio mtazamo wake, alafu akili yake na ufahamu wake ndio umeishia hapo. Sasa utamzuia. Wewe unamsaidiaje sasa? Namsaidiaje nini? Mimi namhurumia kabisa, wewe acha wewe fanya kazi, acha huo muda unaotumia wa kupiga kelele kwenye mitandao kuwazungumzia watu vibaya wakati wenzio ndio kwanza wanapata warudi chini. Na wewe tumia muda mwingi kufanya vitu vyako na wewe tuvione. Wewe hatujiona hata kalango hujawahi kufunga. Unaanza kunenda kumsema Dr. Lisa Beto utakuwa akili yako iko vizuri kweli? Yeye anamsema mtu ambaye alishafanikiwa. Acha pige kelele, yani anatukwanza ndio kwanza mimi ananipaisha. Ananitambulisha kwenye kila kona kwa sababu unajua unaweza pia kuwa star kwa mabaya. Kwa kusemwa vibaya. Unaweza kuwa star kwa kusemwa vizuri. Kwa mfano mimi nimekuwa star kwa sababu gani? Kwa sababu nimetumia changamoto zangu kama fursa. Au nimejitafutia ustaa mimi kwa kitu kingine. Nilijiumiza nikajaribu, nikajitengeneza mwenyewe. Na leo watu wanaongea. Wanaopiga piga kwenye mitandao ni wacha ongee tu. Mimi wana nini? Hamna shida. Wala wasinyamaze waendelee. Ila wenye akili wataona tu wanakutumia vizuri kabisa uweze kufanikiwa. Na kuona tu wewe msakatonge. Sasa mimi tonge langu mimi nitafuta kwa halali yangu. Mimi sitafuti kwa kumchafua mtu. Mimi natafuta kwa juhudi zangu, kwa ubunifu wangu, kwa kutokulala usiku na mchana na ninafanya kitu kimetokea kinaonekana. Wewe akitokee wewe umekalia tu kusema sema watu. Leo unamsema huyu, kesho unamsema huyu. Yaani wewe ndio kazi yako. Unazidi kufanikiwa. Alafu sana sana zinakuchafua pia katika jamii. Unajaribia unatengeneza uadui na watu usiokuwa na sababu. Kwa sababu wewe tu kumuongea mtu vibaya. Why unamwongelea mtu? Wewe tukianza kuongea kwako. Alafu watu wengine wanaongea. Mtu yote anayemwongelea mwenzie vibaya anafanya kile kitu. Mimi huwezi kuniita mchawi. Sasa mimi hata uchawi si ujui. Wewe unazungumzia uchawi, wewe ndio unajua na ndio unafanya uchawi. Kwa hiyo mimi hivi vitu usindani, visikuumize, visikupunguzie mwendo. Mimi havinisumbui. Madam najua mimi ni mtu makini sana, ni mtu ambaye anafuata utaratibu na heshima sheria za serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niko mtii, nimenyooka, niko mwaminifu. Au wengine wanaopiga kelele, Mungu pia awabariki. Abarikiwe tu. Mimi nambariki, simuombei mabaya hata siku moja. Sina huo muda kwanza. Yaani niache kufanya kazi nipoteze kwenda kugombana na watu. Never. Huwezi sikuniona. Niko busy na kazi. Kuna mtu anakuta yani kupitia hayo yote ambayo ameyaona kwenye yani watu, unajua mtu kuna mtu anakuta anamsema mwingine kama ambavyo umesema. Lakini kuna namna ambavyo unaweza kujifunza kutoka kwao. Wengi wao wanasema hawa ni wavivu kwa kutokutumia muda mzuri. Na muda ni mali. Mimi nautumia muda wangu vizuri sana sababu nafanya kitu ambacho kitakuwa faida kwa watoto wangu. Wewe kwa mtoto wako unatengeneza
picha gani kwake? Mm. Unaacha alama gani kwake? Mm. Kwa sababu vitu ukiviweka mtandaoni vinakuepo. Mtoto wako huja kuona ujinga uliokuwa unafanya mtandaoni. Mm. Sasa kuna sababu gani? Kwa nini usifanye vitu vya maana na mtoto wako naye akapita umo? Alivyo mwana ndivyo alivyo mama. Alivyo baba ndivyo alivyo mwana. Sasa wewe unataka mtoto wako akae kwenye unasema maji ufuata mkondo. Maji ufuata mkondo. Mimi bwana nataka watoto wangu bwana waone kabisa mama na baba kwenye kazi za wanamchezo. Mm. Mimi ni mkali. Mm. Tena mkali kweli kweli. Na mzee wa Neema ni mkali. Tena mkali kweli kweli. Ukiwa gogoi kwangu, ukiwa mvivu wa kazi, ukiwa mtu mwenye kupelemba hapa hapa kufai. Lakini ukiwa mtu wa kupiga kazi hapa anakufaa. Hata wewe mwenyewe unanifahamu. Wewe mwenyewe unataka kunikimbia siku moja. Nikwambia wewe unatoka hapa darasani. Kwa hiyo umeshafuzu. Kama umefuzu, sawa. Lakini kama bado hujafuzu, endelea kubaki darasani. Mm. Na unakoenda wapi? Mbona sikuelewi? Mbona ulitulia hapa? Leo unanishukuru? Kwa nini unanishukuru? Elimu. Kwa sababu ni mzazi ambaye nimekaa na kurudi mtoto. Mm. Mzazi ambaye anakuona tu unafanya huko sawa, anakupongeza, anakusifia, hakusemi, hakunyooshi, hakunyookei. Huyo ujue anakuacha uende upotevuni. Lakini mzazi amesimama hivi na wewe na viboko anakupiga. Muulize nitakupiga kibao siku moja kwenye kamera hapa. Muulize atakwambia. Lakini leo ananifurahia. Anani enjoy. Sijui kama unanielewa. Hey. Anaona kabisa ni mama kuna mahali unatupeleka. Kuna kati na angalia kama leo vuta bangi kule ambao unapoga nao. Mm. Wale masela kule mtaani. Mm. Leo ananifurahia. Kwa nini ananifurahia? Anasema yeye ni mama kabisa. Yaani unatufuata mpaka kwa hisi tushafukuzwa. Tumefukuzwa na wazazi, tumefukuzwa na wajomba, tumefukuzwa na mashangazi, tumefukuzwa na majirani, hatutakiwi katika jamii. Lakini wewe ulitoka wapi? Ulizaliwa na mwanamke kabisa kabisa kama sisi tulivyozaliwa na wanawake. Nikambia ndio, ila huu ndio moyo wangu. Na hiki ndicho Mungu ambacho amekiweka ndani yangu. Kwa hiyo nafanya kile kitu ambacho mimi kinanisukuma kufanya ndani. Mimi siwezi kufanya vitu vingine. Mimi kitu changu ni hiki, kudili na mahusiano, kudili na maadili. Kudili na vijana. Ndiyo msukumo ambao ninao na vipodozi vinavyotengeneza. Vitu vingine mimi siwezi, hata ukiniambia hapo kaa kwa ubili mimi siwezi, mimi nitakufundisha. Mimi ni mwalimu. Sawa. Mtazamaji wa Swahili wanasema ukitaka kujua ukweli wa mtu. Alafu ulishamaliza tumeanza tena ulivyombea. Basi tumalize nifanye kazi. Ukitaka kujua ukweli wa mtu basi mfuate mwenyewe, muulize. Ndicho ambacho unaweza kukizungumza. Sasa mguu huu au safari hii basi mimi nafikiria kwamba imekusaidia sana. Kwanza kabisa umekifahamu kiwanda cha Grace Product wanazalisha nini, lakini pia majukumu yakoje. Lakini akaenda mbali zaidi akafundisha hata jamii kwa namna gani ambavyo unaweza ukanufaika au kama yeye ambavyo basi amekuwa akisaidia jamii. Lakini yote kwa yote nasema kwamba basi ubarikiwe sana, na wewe umekuwa ni baraka mno. Mazungumzo yetu yamefika tamati, yameishia hapa. Mimi naitwa Alfred Alfonso Sindani, lakini kifuatacho kwa sasa basi kama ataniruhusu niondoke basi nitaondoka hapa na kukuacha basi uendelee kutazama vipindi vingine ambavyo vitakuwa vinaendelea hapa Top TV. Kama ambavyo nimekuambia nyuma ya kamera yuko Robinson Johannes. Nikushukuru sana Swahiba kwa kila ambacho basi umekifanya, na hakika kwamba basi Mtanzania wa Tanzania wameona kila ambacho tumefika hapa, kimetufikisha hapa katika kiwanda cha Grace Product Limited. Hakika kwamba umefahamu mengi. Iwe mfanyabiashara, iwe mtumiaji, basi kwa sasa wanasema kwamba hakikisha, amini umehakikishiwa kabisa bidhaa nyingi katika maeneo yako husika, bidhaa bora zenye viwango vya hali ya juu kabisa, mara baada ya maboresho makubwa ambayo yamefanyika katika kiwanda cha Grace Product Limited. Naogopa mkurugenzi kukuaga kwa sababu nilisha kuaga, nisiwe mbea. Wewe bwana nenda. Nisiwe mbea. Mimi nanyanyua maiki yangu, mimi naondoka. Lini tena mkurugenzi tuje tuzungumze? Maana mazungumzo yetu yamekuwa mazuri sana. Yamekuwa mazuri sana. Mimi niko mdau wa TV, sio mimi mzungumzaji. Wewe ndio utakosa maneno ya kuniuliza. Acha bana. Lakini mdau wote mimi niko busy, mimi naongea, ukihitaji kuzungumza na mimi. Ya mimi nakukaribisha wakati wowote, kwa sababu yote hii tunatafuta ni namna ya kusaidia pia watu ambao wanataka kuingia kwenye tasnia ya ujasiriamali, wanataka kufungua maviwanda, wanataka kufanya mambo makubwa. Naamini unapokuwa unaongea na mimi na watu wanasikia, basi kuna mengi ambayo wanajifunza kupitia haya ambao unayaongea. Okay. Lakini na wengine pia wanaotaka kuja
kunitembelea ofisini. Mimi nawakaribisha, tuko tunapatikana hapa kiwanda kipo Ukonga, maeneo ya Stakishari polisi. Namba zangu za simu nimeshatoa. Njoo, una jambo lako na biashara yako unafanya, umekwama, ujui unatokaje, njoo nitakusaidia, ila usije kuniuliza kozo ya biashara. Mkopo. Nataka mkopo, sio na shida, mtoto wangu ajala hajasoma. Wewe una pesa. Ila ushauri upo. Ushauri upo. Una changamoto za ndoa. Sasa yani kwa kuongea hivyo sasa hata mwenyewe umenikata maini. Nenda bye. Bye. Yaani mimi nimekuja kuzungumza na daktari, usijeje kuomba hela. Daktari, nikutakia majukumu mema. Haya, asante. Mungu akubariki sana. Poa poa. Naye ni na kamera. Endelea kuwahudumia Watanzania. Na taifa linakufahamu. Umeona? Tanzania kwa ujumla. Mbona kwanza niwape hata hela? Najua hata nauli hamna. Yaani hii ndio uzuri wa kuja kwa Dr. Elizabeth Kilili. Yaani ukija uondoki kama ulivyokuja, yaani mdomo haukauki. Sasa wewe ambaye uko hapo mtahani na unamsema Dr. Elizabeth Kilili kwa majukumu ambayo amekuwa akifanya. Sijua namna gani. Sasa hivi bila kuja hapa hii ya soja tungeipata vipi? Nikishasema kwamba huyu ni mama wa neema, mama wa watu wote. Amini ya kwamba huyu ni mama kabisa na ni mama wa vijana. Fred, jamii inamfahamu. Jamii inajua ya kwamba hii iliyopata hii. Jamani, mdomo ukauki. Bora mimi naona hapa hata kuinuka utaka. Dokta ananisindikiza. Dokta ananisindikiza. Kwa hiyo ofisini ukae ofisini. Twende bwana. Tuka ndani nilikwambia. Nilikwambia pamoja na kwamba bosi vipi? Uko poa? Huyu nani? Fanya kazi au hao ndio ule mwanao alisema. Ni watoto wakitoka shule. Wakifika hapa tunapiga kazi. Kama unavyomuona hapa yuko biza. Huyu ndio Vanessa. Wanitaja mama Vanessa. Ndio binti yangu. Ndio Vanessa mwenyewe. Ujambo? Ujambo. Mbona niamkii? Marahaba, ujambo? Ongera sana. Asante sana. Naona upo kwenye majukumu yako. Unajichanganya na wafanyakazi wengine. Okay, hongera sana. Mwambie basi hata hongera mama ambaye amekuleta hapa unafanya kazi, amekuunganisha na wafanyakazi wengine. Sasa nikwambie ukikae nyumbani. Hongera mama, asante mama. Amina. Mama mpokea. Hongera mwanao. Ah, najua. Toto wa mkurugenzi mtendaji Dr. Elizabeth Kilili. Mama mnayemuona hapa. Licha ya kuwa kiongozi kwenye ofisi yake, lakini pia mama wa malezi. Yaani malezi ya kuwalea watoto wake ambao mnaambiwa huko kila siku anayafanya kuanzia nyumbani. Wanasema baada njema kwanza nyumbani, lakini malezi mema anaanza nyumbani. Wewe njoo, umemwona huyu? Njoo na ndoa yako hivyo. Au nakuja kwa umemwona huyu? Nilianza naye alikuwa kijana mdogo. Nani huyu? Huyu yule pale, huyu anaitwa Shukuru. Yule anaitwa Nguvu Mali. Hako nako ni katoto ka shemeji yangu kaimaliza juzi. Huyu anaitwa Domitia. Okay. Aka nilikachukua kadogo. Nimekaa nako, nimekalea, amekuwa. Umemwona Vanessa yule? Huyu ni mtoto wangu wa hiari. Kamlea Vanessa. Yaani huyu Vanessa amekukuta au Vanessa amekukuta? Vanessa amemkuta. Kwa hiyo kamlea Vanessa. Kamlea na mdogo wake mwingine Grace. Lakini mwisho wa siku nikasema sasa ushakuwa, nikataka nimpeleke shule akakimbia umande. Akakataa? Anaogopa. Nikaa basi njoo kae kiwandani. Kwa hiyo nimekaa naye miaka 10 na ngapi? 14. Leo na yeye yuko hapa Grace. Amekuwa kama mwanafamilia sasa. Sio amekuwa kama ni mwanafamilia. Okay. Yaani kile ninachokijua kwamba mimi bwana nikikaa na watu nitawakuza, nitawalea, lakini mwisho wa siku nikiona kuna namna ambapo naweza nikamsaidia akaingia kiwandani. Anaingia. Kwa hiyo yuko vizuri sana. Yaani huyu ni mama usafi. Ukisikia unaona kiwanda kinavonga hivi? Yeye ndo anasimamia. Okay. Kwa bali ya usafi. Hongera sana. Haya, wewe ni baraka sana. Amina. Sasa mimi naomba niishie hapa. Okay. Muende salama. Yeye ni baraka sana. Na ni baraka sana. Amina. Hongera sana kwa kazi kubwa unayoifanya. Asante sana. Lakini pia endelea kuwasaidia vijana. Yaani usiishie hapa ambapo unaendelea kulifanya hilo. Sawa, tutaanza tena moja bure.